Ben Mai akaribie. Ben Mai. Ben. Mr. Ben. Okay, tusalimiane hewani. God is good and all the time. Chukue nafasi niwakaribishe sana ili tuweze kuanzia. Nilikuwa nataka kwanza tuelekezwe na Baba King'ang'a na kushukuru na maombi ili tuenende pamoja. Karibu sana. Thank you very much. Hamjambo wananchi. Wapendwa, mimi naitwa James. Natoka pande ya Limuru Deya, mahali tunaelekea au tutaelekea. Do we have any pastor here? Any pastor? Any pastor? Yes? Any elder? Are you in the church? Yeah? Kuna? Okay. Okay. Elder Solomon, lead us with a word of prayer, and after prayer, mambo hiyo ingine itafuata kulingana na vile tutaelekezwa na mtangulizi. Good morning. Let us pray that. Okay. Let us pray so that we may begin our day. Everlasting Father, King of all the glory, we come before your holy presence this morning, and we want to acknowledge your love and presence with us, for you have made this day, and we are glad and happy in it. Thank you for everyone who has come. You have given us journey masses. And Lord, we are still praying that as we proceed to the burial site, that you're going to give us journey masses. We pray that may you make this day a good one. And we pray for your peace that surpasses all understanding to fill each and every one of us, more so the family members. And that this day, Father, everything as we finish this burial, after all the glory and honor shall be unto you. We pray that all the people who are also coming, that you may bring them so that we can be able to go together, and so that we can be able to, every one of us, as our hearts are willing, to be able to say goodbye and kwaheri to our loved one. We thank you, Father, even for this time, as we depart here, that all the way that we shall go, all shall be well. We thank you even for all the people who are going to participate. We pray that may you keep them well. May everything may happen as planned, O Lord. We pray this, believing and trusting in Jesus' name. Our Father, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptations, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power and the glory, forever and ever. Amen. Kutoka hapo kuna watu wawili au watatu tungetaka kuwajulisha na wao, ndio nikitoka hapa ndio waingie kwa kusema na nyinyi. We have two gentlemen here. One is this one in a suit, and the other one Gen Z, for that matter. We have Madam those are ndio watakuwa ma MC wetu. We have Madam Naomi, kuja hapa nende. Huyo naye ndio wako na team ya wale wamevaa nguo tofauti hapa na sisi. Yes, hao ndio wanaangalia maslahi yetu. Mwingine yote unaweza muuliza maswali. Hao ndio tuko na wao. Ya quite a number, even Gen Z, Karanja,
Okay. Then from there, I have to introduce to you our two MCs who will be with us today, including hapa na vile tutaenda na vile tutafika kutoka hapo, watujulishane na kanisa na mambo hiyo ingine. So over to you. Thank you very much. Let's all clap for this man of God. Mungu akubariki sana Baba King'ara. For now, I want to invite my brother and tupige makofi mazuri sana akipiga. God is good all the time. Tunaanza kwa kuwashukuru kwa kuweza keep time. Tumechelewa kidogo tu but we are on time. Kwa majina naitwa Eric Mutura Kangele, brother to Peti. Mimi ndio nilikuwa na coordinate pande ya Ruiru na nimekuwa in touch na both the three sides Limuru, Ruiru na Meru. Okay. Tukitoka hapa tutakimbia mpaka Limuru. Limuru ndio tutapewa program theology. Alafu wale wako kwa mtandao, there's a link tumetuma pale. Wale marafiki wetu ama watu wa familia ambao wataweza kukua hapa wanaweza tumia hiyo link na wafuatilie kila kitu ili inaendelea. Wale wako kwa ambao wanaangalia Inolo, tuko kwa Inolo. Alafu theology kuna QR code tulituma pale, unaweza click hiyo QR code na uweze kupata theology in PDF form. Wale ambao wakuwa na meets wa make sure wame coordinate na sisi na wale watu wako na reflector ndio tusiache mtu yoyote nyuma. Karibu chairman. Thank you. Nataka kuwapea mwelekeo tukitoka hapa venye tutaenenda. After viewing body of our beloved Betty, tutakuwa na stopover. So tutaelekea pale nje, tukitoka tu kwa gate tutaenda kuegesha magari kiasi hapo kidogo tu, ndio coordinate na watu wa Meru, those friends from Kitengela, those friends from Nairobi and from Ruiru and the other places. So tutaenda tutasimama hapa nje kiasi, ndio tukitoka tusiache mmoja wetu. As long as we are together, we will move together. Program is like this. Tukitoka hapa tunaelekea hadi pale ya Deia, and tukifika huko so tutakuwa na hiyo nafasi ya wenye tumekuwa na mpangilio, tutapata kanisa imepanga kila kitu, everything is organized. Na before Baba King'ara yatapata kutia father ndio tuelekea hapo tulipo. But before that, come to your neighbor, salimia jirani. Vibaya sana kukaa na mtu mwenye hata hujui ni nani. Unajua unaweza kaanisha na wanogo na hujui. So it's good at least unajua jirani na nani. Mwambie you look good. Mwambie na ubarikiwe sana kwa kuja mapema. Si ndio? At least kwa sababu nimeona mmezama sana kwa sababu hata hujui nani mnakaa naye. Unajua kuna mtu unaweza salimia upate amekupiga head. So ni mimi nimekupea ruhusa kusalimia. So Baba King'ara atatuitia mpaka sasa. Okay, we are very much privileged this morning to have Father atakuja ndio atupee baraka, ndio ili tukitoka hapa tuende na baraka za Mwenyezi Mungu, and after akitupea baraka, that is why we are doing other the things and namna hii. Kama iko tunaanza hii tunamalizia hii, sababu tukianza kuona mwili mwelekezi atatuambia tukiona mwili vile tutafanya. But for me now is my
humble request to call Father, tatuambia jina lake na atupee baraka, halafu aturudishe kwa wao, ndio watukubalie kuona mwili na vile tutafanya tukiona mwili. Thank you very much. God is good at all the times. Ndugu wapenzi, tumejumuika hapa ili tuanzie safari ya kusherehekea maisha ya dada yetu. Ni vizuri kujua ya kwamba upendo wa Mungu huwa pamoja nasi kila wakati, hata wakati wa machozi, kwa sababu yeye anatujua zaidi. Kwa hivyo ni wakati mwafaka wa kuwa na imani katika Kristo, tukijua ya kwamba siku itafika wakati tutajumuika na dada yetu huko katika maisha ya mbinguni. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya maombi, siku ya kufarijika na siku ya kuomba baraka na neema, kwa kuwa Mungu anatujua zaidi. Tutasimama ili tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina yake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watezi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Mungu wetu, tunakushukuru kwa kipaji cha uhai na baraka tele ambazo umetujalia. Tunakushukuru kwa ajili ya maisha ya dada yetu Betty, ambaye umemuita aje kwako. Msamehe dhambi zake zote, uweze kutufariji sisi na watu wote wa familia. Uendelee kuongoza watoto wake na bwanake, ili waendelee kukupenda na kukufuata kila wakati. Tunakabidhi maisha yetu na ya familia mikononi mwako. Tuongoze na ututakase, kwa kuwa ni wewe Mungu wetu. Na tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Eternal rest grant unto her, O Lord, and let perpetual light shine upon her. May she rest in peace. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana. Father, together, let's all appreciate our Father. Asante sana. So nilikuwa naomba kabla tuanzie, kuna mtu labda alikuja na hana gari, alikuja labda na matatu na hana gari, nilikuwa nataka kujua kama una gari, chukua mkono, nitajua kwenye nitakupanga. Mwenye hana gari. Okay, naona mkono mmoja, watu wawili, ili people. So wenye hawana magari, after the viewing recording, tutapatana hapa, tutawapanga kwa magari. Na wewe kama uko na gari na uko na nafasi, tafadhali usituachie leo, si ndio? Kwa sababu labda gari yangu imejaa, kama yenye nimekuja nayo imejaa, na nimebeba excess. Kama gari yako iko na nafasi, kwa sababu tunataka hii kitu iwe nzuri, tafadhali tusaidiane kila mmoja. Alafu sasa tukianzia, when we are starting viewing the boat, familia ndio itamalizia, friends ndio watatangulia, familia imalizie, tafadhali. So my dad, Baba Kimala, come and contact this thing. No, why should I contact? Because mafuta yako iko juu sana kuniliko.
Mafuta yako iko juu kuliko iko chini yangu na chini. Yangu iko juu. Thank you very much. Tufanye hivyo vile tu oguo twiga niguo tugwika turatukania ithungu na kigiriki na kiu kingi nginya Gikuyu ni tondu tumetoka oguo turenda kuga oguo niguo ndirenda kuga itwambiriria kuona o oguo twitikire na possibly tuona andu macoke ngari-ini iria moima ule atabaki hapa pekine na ni hapa nje, si hapa ndani au hapa ndani, sababu atakuwa akienda ni ule hakuwa na amekuja pekine na matatu au na mwenye gari yake iko na nafasi bado baki hapo na gari iko na nafasi, so the rest waende kwa kila mtu aende gari ile alikuwa. We can start from anywhere. Please. Tuambie na haraka, tuanzie na marafiki. Marafiki kujeni. Alafu kama kuna waimbaji, wanakuwa tafadhali hii kazi. Hingura ya wote. Na kuja mkono kwa hivyo ili tuelekee tu. Momanyi utufungulie, utuelekeze, hivi alafu nje. Chief. Yes. Tunaendaje? Wanakuja hivi wakitokezea hivi. Wakitokea hivi. Ndio waende hivyo. Okay. Haya. To save time ya hapa. Tumia ile ya Easter. Tuliuga tuliambiria na tu asole leo tulikiria na tubanja tuliambiria na asole leo tulikiria na tubanja kwa antu asole betu no bambirie na mki tunakuja hivi then tunatoka na ile mlango na tumesema wale watu waona meet wabaki hapa na wale watu wako na gari ambayo iko na nafasi hata wabaki hapa. Alafu mkimbio msiende kwa gari, kuna nafasi hapa karibu hapo tunatokea, tungoje. Mkitoka msiende na ongelesha wale wako pale nje. Mkitoka msiende, mtungoje hapo karibu hapo mnatokea, ndio tukue pamoja. Msiende tafadhali. Asanti. Niona mmesikia. Niwakumbushe tena tutakuwa live kwa ile link nimetuma kwa grupu zote. Theology iko hapo kwa group, ni QR code, na tukiview tunangoja pale nje. Wale watu wana meet, hata ukiview urudi hapa ndani. Ule ako na nafasi kwa gari yake, hata yeye after kuview arudi hapa ndio tuweze kucoordinate. Pole pole tujone laini. Tuchanganye kwa line Kujeni kwa line. Hata familia sasa tunaweza sasa hawa kwa nyuma. Ingieni kwa line ndio to save time.
Tuingie kwa line. Tuingie kwa line. Wale hawako karibu, tulikuwa tunatangaza mambo ya transport. Kama hauna means ama hauna njia ya kufika Limuru, tunaomba after viewing urudi hapa ndani, na mwenye ako na gari ambayo haijaja iko na nafasi, hata yeye angoje hapa ndani. Tujoin kwa laini. Tenda tukijoin kwa laini. Tujoin kwa laini. Tujoin. Tujoin. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, siwezi peke yangu, siwezi Bwana, siwezi peke yangu, siwezi Bwana. Bwana tembea nasi Bwana, tembea nasi, tembea nasi Bwana, tembea nasi. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, safari yangu. Tuende tukijoin line pole pole. Wale watu walisema wana meet, hawahitaji hapa ndani.
na wale wako na nafasi kwa gari zao na wahitaji hapa ndani. Gain maita mere se ta automatic gain o maja o ta ne ka tau maja ka he ta na pio se tire maita gain gain gogo gain ro ga so ka ro ka iri siro ka je go se ta pura ti aku sawa
Moja mbili tatu. 1 2. Check check check. Moja mbili tatu. I 1 2. 1 2. One, two. Check, check, check. Kwa pale kama wewe ni wa Superior Homes, kuna kulia na kushoto yangu, immediately kulia yangu na kushoto yangu nakaa pale. Kuna Mugwa and Kangethes family kulia number 2, tukienda hivyo. Alafu hapo kwa tent kuna kitu inaitwa QR code. Kama uko na simu kama yangu, una scan hiyo QR code, unaweza kuona biology. So kabla uingie kwa tent, kuna QR code iko hapo. Karibuni. Tujaribu kuharakisha kwa sababu ya masaa. Tujaribu kuharakisha. Wale wamesimama kule mwisho kwa barabara, naomba waingie kwa tent. Ukikuja kwa tent, unaangalia ile lebo imewekwa kwa tent. Uhakikishe uko pale unapaswa kuwa. Kwenye niko wale wananiona, upande wa kulia kuna Syokimau School. Then kuna Superior Homes on my left. Then watu wa kanisa left nyuma kidogo. Karibuni. Wale watu wako karibu na gate, naomba mukaribie. Asante. Wale wako na simu kama yangu, kuna QR code imewekwa kwa kila tent. Unaenda pale Google, una scan, unaweza kuona hiyo
Eulogy. Wale wako na simu kama yangu, kuna QR code imewekwa kwa kila tent, imewekwa kwa entrance, iko kwa kila mtandao. Unaweza scan uanze kupitia Eulogy. Wale wako na marafiki hawakuweza kufika hapa, tuko live YouTube. Link iko shared kwa group. Unaweza ambia marafiki zetu washiriki na sisi. Wale wako na marafiki hawakuweza kufika, but wangependa kushiriki na sisi. Pale YouTube unaweza weka tu Betty Karemi, utapata link hapo, ujoin ukuwe na sisi. Karibuni. Kwa kila tent iko na label. Naomba ukikuja unaangalia label vizuri, unaona unapaswa kuwa pande gani. Then karibu hapo na hiyo tent juu kuna QR code imeandikwa scan me. Ukiscan hiyo QR code unaweza kuona Eulogy hiyo ya Betty. Karibuni. Maria mama wa Mungu, tuombe kwa mwanao Yesu Kristu, tuombe kwa mwanao Yesu Kristu. Karibuni tena. Uko mwisho nikianza mkono wangu wa kulia tuko na Superior Homes, tent ya Superior Homes. Kuna tent ya Mogo and Kangethe family pale mbele. Tuko na ya Syokimau School zinafuatana. Hapa kuna Neighbors, tukienda hivyo. Endeleeni kukuja, kujeni. Upande yangu ya kushoto nimesikia watu wanauliza kama pale ni wa kanisa. Karibuni, tuende pale kwa kanisa. Pale ndio mtusaidie kuimba pale chini. Na kwa pande hiyo next kuna Superior Homes. Then kuna mahali kwa kukaa kwa kila tent. Pande hiyo ijakuwa leveled. Na nitarudia tena, wale wako na marafiki ambao wangependa kushiriki na sisi na wakukuja hapa, unaenda pale
tenti juu kuna karatasi imeandikwa scan me. Wale wako na simu nzuri kama ile yangu, una scan. Jina lako siku zote lapendeza, wewe uliye malkia wa mbinguni, wewe uliye malkia wa mbinguni. Jina Maria ni jina tukufu, lafurahisha, linatutuliza. Malaika mbinguni wanaliimba, usiku na mchana wanaliimba, wakisema Ave, Ave Maria. Jina tukufu, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria. Jina tukufu, jina la Maria. Wale wanatusaidia pande ya parking, uhakikishe tuko na nafasi pale mbele hapo katikati, ndio zile gari ziko pande ile hazijafungiwa. Wale wanatusaidia pale parking, wasaidie tukue na nafasi pale katikati, ndio zile gari ziko pande ya nyuma zisifungiwe, tukue na kuitana wakati wa misa ama wakati session yetu inaendelea. Naomba tuharakishe ndio tukue tumefuatilia vyenye programu yetu inaenda. Wale wako nje ya tent, naomba waingie pande ya ndani, waangalie ile tent imeandikwa kwenye unahusika, then ukae chini. Tuko karibu kuanza function. Wale watu walikuwa natusaidia mambo ya parking, naomba kukue na nafasi pale katikati, ndio zile gari ziko pande ya nyuma zikuwe zinaweza toka bila kuitana, ndio tusiwe na mambo mingi wakati tunaendelea na misa. Karibuni. Siku zote jina Maria lina
yangu. Una scan hapo, unapata urology. Then ule wako na rafiki ndugu ambaye hakuweza kufika leo na angependa kushiriki na sisi, pale YouTube unaandika Betty Karemi, unafuatilia na then una share. Tenti ya 3 mkono wangu wa kulia. Tenti ya 3 mkono wangu wa kulia tuko na kwaya pamoja na Syokimau School. Tenti ya 4 tuko na neighbors and friends. So ningeomba watu wa Mugwa and Kang'ethe family wote wakuwe kwa tent ya pili. Watu wa Superior Homes tent ya kwanza. Kwaya wakuje tenti ya 3. Mwathani toine na gĩkeno.
Tupe leo mkate wetu wa kila siku. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji cha uhai na baraka tele ambazo umetujalia, hasa kwa kutufikisha katika eneo hili tunapoendelea kuanzia hafla yetu ya kumsidikisha na kumuaga dada yetu Betty. Tunakuomba wema wako uwe pamoja nasi, uweze kutukirimia Roho wako Mtakatifu ili atuongoze kuanzia sasa hadi mwisho wa sherehe yetu ya siku ya leo. Utufariji na uweze kumpokea dada yetu Betty katika ufalme wako wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Let's appreciate our Father with claps. Asante sana Father kwa kutuongoza vizuri. Na nilikuwa nataka kabla tuanze chochote, kabla tuanze kitu yoyote, nilikuwa nataka kuita waibaji wa kanisa la Mesia. Wapigie makofi mazuri wakikuja. Aikoe mu Mesia ogere haha. Na ihenya na mweke nani ratigirira Mesia mukiuma ite-ine na nyimbo. Niki kurathie? Nathora wacio ni unokia ninya tugatukia munokia twana mathina tumiririe rire tweria tukatana twiyuro ni wendani toe tugithaitha na mahinda maya ni mambuthia waru mondokae kwirumira waru mondokae kwireria oiyura ni wega wa Mesia twana mathina tumiririe riria twageria tukahotana toiyura ni wendani na utugi tuhoya tugithaithanaga mahinda maya ni mambuthia waru mondokae kwirumira wago ndokae kwireria toiyura ni wega wa Mesia tuona mathina tumiririe riria twageria tukahotana toiyura ni wendani na utugi tuhoya tugithaithanaga ni urageria Paulo ni alile Timotheo negukagia andu arumani edi matangite ithurika tuona mathina tumiririe riria twageria tukahotana toiyurwo ni wendani na utugi tuhoya tugithaithanaga ikurekanira maita maigana inake Mesia kimwira kava maita mirongo mugwanja maita mugwanja tuona mathina tumiririe riria twagerio tukahotana toiyurwo ni wendani na utugi tuhoya tugithaithanaga muhonokie arumirire makinya make na gwathikira watho wa Roho gucaria thayu na guthingata tuona mathina tumiririe riria twagerio tukahotana toiyurwo ni wendani na utugi tuhoya tugithaithanaga turirikane kuhoya muno tutiga twarwo magerio-ini na kuhonokio tuhonokagia maũru-ini ma mũthenya tuona mathina tumiririe riria twagerio tuka
toiyũrwo nĩ wendani na ũtugi tũhoyaga tũgĩthaitha tuona mathĩna tũmĩrĩrie rĩrĩa twagerio tũkahotana tũiyũrwo nĩ wendani na ũtugi mũingĩ tũhoyaga tũgĩthaithana nĩguo Mesia tũikũrũkĩre. Hallelujah. Tumehũrĩra karũĩ kega, tuwapigie makofi mazuri. Si wameimba vizuri? May God bless you. So, ni ũndũ wa kũiganania gender equality, kwa sababu lazima, unajua sasa wanaume watasema ati umeegemea sana wanawake. Sasa nitaita mtu mmoja mwanaume, na mwanaume mwenye nitaita nimemkabidhi dakika 2. Mnasikiza? Tusalimiane hewani. God is good. Superior Homes, God is good. And all the time, you look presentable. Thank you. So, mwenye atakuja hapa dakika 2 tafadhali. Tuko na mambo mingi sana. Na mojigue wega. Dakika cigana? Na nigitio. Nigitio. Tone njue muthe ni aragia muno. Toka muthe. Nine njue ni uthereraga. No atherera haha no nguruga. Huyu ndiye baba wangu. This is my biological dad. Mpigie makofi mazuri. I'm the last born to that family. Mom, simama kwenye huko. Huyo ndiye sweetheart wa huyu mzee, mpigie makofi mazuri. Na sasa mimi ndiye mdogo huko. Sasa ataongea dakika 2 na siondoki hapa kwa sababu anaongeanga sana. Ndamugeithia muno ngeithi cia wendo mwega wa muthenya mwega. Moko iguru mundu wothe uranyona. Ndĩrenda kwaria kĩhunjio gĩtengerete mũno, nakĩo kĩhunjio kĩrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wakĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ. Gĩkuũ gĩtiombĩtwo gĩthamakagĩre mũndũ, no mũndũ ombirwo akĩoneka ihũrũ nĩ mũtinĩkire mũno, Ngai akĩona ti kũiganĩra mũndũ aikare eiki, agĩtonya ho, akĩmombĩra mũtumia, magĩikarania, athũngũ makiuga atĩrĩrĩ, it always takes 2 to quarrel. Kari kwa andũ aigana? Ni ciatonyire rĩrĩa mokire erĩ. Haya, hagĩũka atĩa? Maikaranganĩtio ũguo rĩ, nyamũ ĩtagwo yathĩtagwo nyoka rĩ, ũguo kĩongoya athuri mwĩtũ rĩa kumagara mama agĩcemwo eiki matirĩ na mũndũ kũndũ kũu. Madam sasa tikũru mĩtĩro mũrarĩa wega gũkũ no rĩrĩ he wĩhaya tũkanĩtio tondũ nĩkĩĩ gũthiĩte twĩrĩtwo twarĩa mũtĩ ũrĩa nĩtũgakuaga mambo ndemeke ngũyoro Ngai rĩ mũgĩ mũno no kabarabara mwegĩra nĩ mũthenya ũrĩa mũkarĩa mũtĩ ũyũ mũkohega mũhana take na wĩtĩkie nĩguo rĩ ta kenyũria mũtumia akĩrĩa kĩone njaga mũthuri agĩũka kĩheo akĩrĩa mathaa magĩkinya marĩa Ngai amaceragĩra rĩrĩa Ngai witũ agĩũkire gũcera mũgũnda rĩ Adam hapatikani Adamu nĩkĩĩ kawĩkũ mwathani nĩndĩrehitha tondũ ndaigua ũgĩũka ndaigua ndĩ njaga no kuoire wĩ njaga ũkorwo ndũrire mũtumia ndaũkanie ndũkanarĩ nĩ mũtumia ũrĩa wahire ũheire mũtumia ũrĩa wakuate gũtiratĩkĩra nĩworĩire na nĩ nyoka ĩheire nĩguo gĩũkeni kwene Supreme Court hatirĩ ũhoro wa kũmũiga rĩu tũranire atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa mũkarĩa ũyũ mũtĩ gĩkuũ nĩgĩkamũthamakagĩra kwanzia leo mume mũgũnda ũyũ na mũthiĩ no ndimũtete mũno mũciarane mũthegere mũthethi Jesu agĩikara hau agĩcokia court of appeal Ngai taririkana wega atĩ mũndũ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wombĩtwo mbere ĩyo ũguo mũndũ ndonete gĩkuũ can we make an appeal nĩmĩkwo mũthemba ũrĩkũ mũndũ ũgũikũrũka kũrĩa thĩ akwĩra mũndũ nĩgetha wona akwĩrwo ũrĩa rĩu ũkaragia ũhoro thutha ũyũ mwathani rĩ ũreke akue tene tene no rĩrĩ tutamahete one more little chance eke Ngai witũ andũ matigagĩthirio gwĩthira aya appeal nĩ agĩcokirio Jesu agĩgĩũka agĩkuo nĩ tondũ wa mũndũ na ũndũ wa ciugo icio rĩ tarĩka ithome haraka mũigũra gwathire ahibania nĩ 10 mweri wa 26 atĩrĩrĩ nĩ ũndũ rĩ tũngĩcoka kwĩhia na tũrĩko tũrĩkĩtie kũmenya ũhoro ũrĩa wa ma gũtirĩ na igongona rĩngĩ rĩtiganĩrĩire rĩa kweheria mehia maya maitũ oro tiga gũtarwo cira-inĩ gũcoka kũrũmĩrĩrio makinya ũrĩa ũrĩ andũ arĩa othe na Ngai. Amen. Thank you. Mũhũrĩre ũhoro wega. Hapa niko na vita mingi sana. Kwa sababu vita yenye niko nayo
Kuna wengi hawaelewi. Hebu nijibuni. Kuna wengi hawaelewi. So ukikuja hapa jaribu kuongea lugha ya taifa. Ama ni aje? So that we can be comfortable all of us, everyone. Si ndio? Hebu kwanza salimia jirani. Unajua hata sijui mmekanisha na nani? Labda mmekanisha na mchungaji, labda ni mwizi, mmekanisha na yeye. Labda mmekanisha na wanogo, wa soso. Can you greet your neighbor? Na mwambie you look good, you look presentable. Then umwambie tena nikikosa simu yangu. Angalia jirani umwambie nikikosa simu ama nikose kibeti yangu, wewe utanijibu iko wapi wewe? Katika jina la Bwana katigwa ya doito. Si ni vizuri unajua unakaanisha na nani? So tutaenda moja kwa moja, tutaelekezwa na ndugu yangu hapa venye picha zitaendelea, na tumetoka kipindi cha presentations. So my brother, can you lead us on that session? Karibu sana. Tumpigie makofi mazuri. Makofi ingine. Karibu sana ndugu yangu. Nitakukumbusha mimi naitwa Eric Mutula. Mimi ni brother wa Betty. Okay. Mimi ndio mkubwa kidogo. Okay. Kwa Betty. Kwa hivyo mimi ndio nimegongwa ile nyundo kubwa kabisa. Okay. But nashukuru kwa ile muda kidogo tumeishi na yeye na bado na mfeel tu hakuna mimi. Asante sana. Karibu. Hayoputa sawa hiyo jina tena. Eric. Nimeshukuru kila mtu kwa sababu ya kufika hapa. Naona tuko tayari kwa siku ya leo. Naona watu wamevaa vizuri, najaribu kuangalia uso za watu, naona zimeng'aa pande zote. Nitawakumbusha nilisema pale juu kuna karatasi imeandikwa scan me. Wale wako na simu nzuri kama yangu, una scan hapo unapata eulogy ya Betty. Kama haifanyi, kuna kwa WhatsApp group nimetuma PDFs na nimetuma QR code nyingine, kwa hivyo tuendelee kushare. Kama uko na ndugu, dada, rafiki ambaye hakuweza kufika, tuko kwa YouTube. Unaandika jina Betty Karemi. Unapata hapo na unaendelea kushare. Wale wako pande ya nje kule, wale naona bado wanaendelea kukuja, kuna nafasi pande ya kulia na kushoto. Karibuni sana. Watu wa security mtaendelea kutusaidia ndio tuanze photo session. Photo session tasoma haraka venye kutakuwa, then ndio tuanze. Photo session tasoma venye kutakuwa haraka ndio tuanze. Tukianza tutaanza na the husband, children, parents, parents from both sides. Kuna siblings kutoka pande zote. Kuna cousins, kuna aunts, kuna uncles, kuna grandmas, kuna colleagues, kuna friends from Limuru, Meru, Nairobi. Kuna school representatives na kuna neighbors. Nafikiri mmeelewa. Kwa hivyo tutaanza mbio mbio. Tutaanza mbio mbio. Kwanza mwili tuelekezwe, mwili itolewe ndio tuendelee. Yes. Kwa hivyo ningeomba wimbo kidogo hapo ndio tupango pande ile tuweze kuendelea. Watu wale wako kwa barabara, nafasi ipo, karibuni, kujeni. Kuna viti upande wa kulia na kushoto. Nimewahimiza kama tuko na ndugu danda ambaye hakuweza kufika na angeweza kushiriki na sisi, unaenda pale YouTube, unaandika Betty Karemi. Unapata link haraka, unaanza kushiriki na sisi. Then unagawa na ama unashare na rafiki yetu. Kwa kila tent kuna karatasi kwa hapo imeandikwa scan me. Kama uko na simu nzuri kama yangu, unascan pale unapata PDF. Kama iko na taswishi yoyote, kwa WhatsApp group zetu zote tuko na PDF copy na kuna scan iko pale. So unaweza fungua, then unapitisha hiyo simu kwa rafiki yako ama jirani yako ule ako karibu,
una scan ndio tuweze kukua pamoja. Karibuni. Wimbo kidogo. Naomba usaidizi pale karibu na kwa gari pale. Sawa. Nilikuwa naomba tu our family, that is Mogwa family and Kangethes family, tukuje hapa tukaribie hii gari yenye imebeba mwenda zake ili mtumebee huu mwili na tutashukuru sana. Mogwa's family and Kangethes family, na sana sana tuchanganyike hapo wanaume sana sana. Tushikilie. Mogwa's family. Naomba tuharakishe. Mogwa's family and Kangethes family. Tulete ile jeneza hapa. Kabla tuanze kuwataja majina, tafadhali harakisheni kwa sababu ya muda. Kwa hizi familia zetu nafikiri tuko wengi kuliko vile tuko pale kwa gari. Tuongezeke tafadhali. Tuongezeke wanaume, hata marafiki mtusaidie wanaume sana sana kwa sababu hii jeneza ni mzito sana. Tafadhalini. Naomba tuongezeke. Wanaume, naona kuna marafiki wangu hapa. Wakarega. Kuja mtusaidie hapa. Na tunaomba kama ukiitwa hapa upigwe picha, uharakishe kwa sababu wakati muda umetupea kisogo sana. Tafadhali. Aikowe ni ugwitoha uhoro bisa. Ndugaikare hau. Wihike tafadhali toto mahinda matire mwena witu. Wetwo mukehika nituwe tuthie na mbere na ihenya wega. Meshukuru wale wametusaidia. Picha ya kwanza itakuwa ya Daniel. The husband. Daniel Mogwa, picha ya kwanza. Na mweleze kunitayarishia watoto, ndio next. Na ukipigwa picha usitoke hapo, uendelee kukaa hapo. Ndio tuweze kuendelea na picha zetu. Wapiga picha wetu watueleze wakimalizia. Watoto wakuje. Mkae hapo. Nitaita wazazi. Wazazi wa pande ya Betty wakuje. Tusaidiwe tafadhali. Baba ya Betty, mama ya Betty, ama nitumie jina mwafaka, baba yangu na mama yangu.
naomba watoto siblings wa kutoka pande zote mbili wakuje tupigwe picha, ndio baba na mama yetu watoke, ndio wapigwe sasa na familia. Kuna brothers and sisters. Okay. Brothers and sisters, both sides, akina Mungai Shiko, on Mogwa side and on Betty's side. Brothers and sisters. Brothers and sisters. Your picture near brothers and sisters on both sides. Kuna cousins wa Betty. Cousins wa Betty, na tujaribu kuharakisha tafadhali. Kuna aunties and uncles. Auntie wetu, tuko na auntie hapa na tuko na uncles. Atata na mama mwena wa Mugwa. Atata na mama mwena wa Mugwa. Ni wengi, naomba mkuje. Kuna colleagues hapa. Kwa colleagues kuna colleagues wa kazi, wale wa Daniel, kuna wale wa shule. Kwanza tuanze na wa kazi. Wenye wanafanya kazi pamoja na Daniel Mugwa, karibuni sana. Hiyo ni picha yenu. Colleagues at work. Mtu wa kamera tuelekeze. Na wenye ni wafupi watangulie mbele. Kama wewe ni mfupi tafadhali tangulia mbele. Wewe mfupi acha kukaa nyuma wewe. Tangulia mbele mtu wa Mungu.
sisters, tusonge huko mbele tafadhali. Kuna colleagues wa pale nyumbani, sijui kama wako hapa. Colleagues wa pale nyumbani wako kweli? Okay, twende next. Kuna marafiki wa hapa Limuru, kuna marafiki wa Meru na marafiki wa Nairobi. So ningependa tuanze na marafiki wa Limuru. Marafiki wa familia wa kutoka Limuru. Arata a family kuma mwana wa Limuru. Arata a family. Ndio hao wanakaribu. Marafiki wa kutoka Meru waendelee kujitayarisha. Na hapo nyuma marafiki wa Nairobi. Wa Nairobi na wa Meru waanze kujitayarisha. Kuna marafiki wa Meru na Nairobi. Ningeomba waharakishe. Marafiki. Friends from Nairobi and Meru. Friends from Nairobi and from Meru. It's your high chance. Karibuni sana. Oh, wanasikia Kizungu. Mimi ndio nilikuwa natumia Kiswahili eh? Okay. Karibuni. Tutakuja. Na wenye ni wafupi mnakuja mbele. Wenye ni wafupi mnaweza squat, mna squat ili kila mtu apatwe na picha. Kabla nisahau, kuna neighbors wetu wale wa Nairobi wako mahali, wakuje tafadhali. Neighbors from Nairobi, you're much welcome. Kuna wale wanaita Betty auntie, nisisahau. Wajitayarishe, ndio nataka kuita next. Wenye wanaita Betty auntie, jitayarisheni. Wale wanamuita auntie wako wapi? Harakisheni tafadhali.
Mama Auntie, Mama Mogwa, unaweza kuja tukuwekea kiti hapa ukaribia hapa mbele. Mama Mogwa, karibu sana. Karibu. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Hiyo iko sawa. Neighbors from Kitengela. All neighbors from Kitengela and Syokimau. Neighbors from Kitengela. Yeah. Hiyo picha ni yenu, neighbors from Kitengela and Syokimau. Karibuni sana. Neighbors from Kitengela and Syokimau. That's your pick. You're much welcome. Kuna representative wa shule kwenye watoto wanasoma. Nafikiri wako na sisi, wajitayarishe wakuje. Representative wa shule ama kwenye watoto wetu wanasoma wakuje. Karibuni sana. Kuna marafiki wetu wa kutoka Murang'a wajitayarishe. Sister, ujitayarishe. Sister, naomba ujitayarishe. Picha yako diko next. Kuna marafiki wengine wale wa tumesahau. Marafiki wetu wale wengine tumesahau. Sister, marafiki wetu wa kutoka Murang'a. Sister, nafikiri hiyo ndio itakuwa picha yetu ya mwisho. Kuna mtu naweza kuwa nimesahau, alikuwa anataka kupigwa picha. Nimeambiwa kuna sisters kutoka Murang'a na Nyahururu. Na waomba mkuje ndio tukue na picha yenu. Tafadhali, karibuni. Tuko na hata father kutoka Murang'a na Nyahururu. Karibuni. Nyinyi ndio tunangoja. Karibuni. Nafikiri hiyo ndio itakuwa picha yetu ya mwisho. Kuna mtu anaweza kuwa angependa kuwa na picha, apigwe picha kabla tufunge hiyo session. Kuna mtu mmoja ameomba picha.
Namuomba akuje haraka haraka. Tumeshukuru sana. Naweza keti. Asante sana. Asante. Tunaomba wimbo tukijitayarisha kwa hiyo kitango ingine. Okay. Tumeendelea vizuri na naona bado tuna nafasi pande hii. Na nilisema if you are one of the Mogwas family, kuna nafasi kule nyuma na Kang'ethes family si nyuma, ile tent ya kwanza hiyo imetangulia kwa sababu hii ilijaa, nafasi ilijaa. Na kuna mama nilikuwa nataka kuita, tulikuja na yeye na gari. Na huyo mama each and every occasion, whether it's funeral, whether it's wedding ceremony, any ceremony, as long as mimi ni MC lazima nimpe. Karibu. Hora imutumia ucio makofi mega. Mpigie makofi mazuri. Na riu goko tondu guihuri andu mena githunguri umuthi utwarerie githungui. Akikuja hivyo tusaidiwe na watu wanne. Hii tent tuletewe hapa. Watu wanne wale wanaume wale kuna nguvu. Hii tent tusaidiwe ibebwe ikuje hapa. Muriega. Eka itoka ithani tondu wa mwathani tucanjamuke. Hamaritwa makwa njitagwo guo maigua Salomo anjuka na wakaroka na gakenia. Kuma ri muri ya ndei atie kunu mwathani agocwo. Na nditinda ngiruta oira kandi muhonoku kandi ri muhonoku guo nyoro ukaihuria guo. Mwathani agocwo. Nindathomire githomo gia guku thi ngigwa na mugwire wa gikiro kia iguru. No njokagiria Ngai ngatho ni kuhe degree etagwo BA kana born again. Mwathani agocwo. Na riu andu ni aingi muno na nie ndire ndamona tukwamba kumenya na ihenya speed jeragia ta radio aigua ngeheo itahoete ndikumuhoete na thengio ni kuhe tugwika introduction na ibuku ria Jona 1:8 Jona 1:8 hindi yo Jona akiuga tatwira niki oruo utukorete garura hau uge wega were umete ku ucio murigainyo kwa andu moimurie kuri imete na atirere kwanyu niko murie kwao niko na utukire rwa kuhetoro na atirere urutaga wira uriku murie karutaga Intercontinental Hotel no andikithia mwariguo ka muruguo na atirere wewe muhirega uriku murie kana mugaciko kanira macururagia hungo iguru hindi yo Jona akiuga ndemuhimbirania mwetigeri Jehova akocio murigainie ndanakwira ni muhimbirania mwetigeri Jehova cenjia kibeti mwena wake no akubore mwathani agoco. Rau gweciria ni twamenyana tukire kumireria family na nie ndire na ciugo nyingi to turi aingi ngomiria family na kiugo ki Ayubu 5:17 kiuga andu kamakeneirwo ithia ria Murungu ni amu ni atihagia mundu na agacoka akoha nguraro na njiraga andu tutungate Ngai tata acio maramutungata na njiraga andu horo wa Ngai ni kuoya ikinya waigua kwi ngwataniro kuoya ikinya waigua kwi mahoya ikinya waigua kiungano ni kirathio kuoya ikinya tungata Ngai ohoro akuoya ikinya ndungihota kwira Ngai akuhe muthuri muthungu ucoka ikare Nairobi kibira na korogoco na mukuru kwa njenga ni gute riu kuu muthungu agoka ndutigio rimu mwathani agocwo ni woya ikinya utuo makwenda kuu safari wake no gukio nduhingirwo ritho mucenjanie na ni wega tutungate Ngai na nie tondu ni kwehera haha mwathani agocwo tondu riri uhoro uyu na ndukana tiga gutungata Ngai na mathina matikana mukumakie Jusufu agituika prime minister bururi wa Jusufu kombe gyo curu wa njera waigana mucenjeria because there is God behind the curtain githongo ni njaragia no ndiwe muno andu ni moe kuria gwitu mutara kwa gwitu ni ndei he muganda waigite buciri ho ni kana na muganda ucio endagia nyama cia mahu na ndari wera pumondo kuiga acurie kogwo igite ndrona kiria uragura no ndiagirite mundo ya kiuga I want 1 kilo ndirarigwo mahu metagwo atia na githungu I want 1 kilo no rimwe mwathani akindeithia ngimenya mahu metagwo atia na githungu kiuga I want 1 kilo of pregnancy mwathani na ndagikenire muno ngikimwira njohere and you forgive me mwathani agocwo
niere unojeria family Ngai niare ukaga kumurora na mathina matikana tumiocenjie situation ya Ngai ndukana cenjie situation ya Ngai kana thiana goko ne mathina kana twarona kwa andu marathi kuragurirwo ndukana thi kuragurirwo kinderia hau Ngai ni aguka ndaretia na kaundu gakahe aria ngimweke he andu mahutite muno andu acio mari ahutu pio anaki atatu na ni mathiete rugendo raihu muno ni kuhuta ruraihu no Ngai yake mateithia menjera-ine mari ahutu pio magicanurana tondu moya andu ni macanuranaga makirana turehutia atia na ni muramenya kwina Ramadhani na kwa ithiramu gutiagaga irio makirana mathi kwa ithiramu no menjera-ine akiria tũgwĩka nĩ gwĩcenjia marĩtwa wambere agoco wambere akiuga ekwĩta Abdullah nake wa kerĩ akiuga ekwĩta Mohammed nake wa gatatũ akiuga ndigũtinda ngĩcenjia rĩtwa akĩrwo mani sawa cenjia rĩtwa mũhũndĩre ũrĩa maiguĩte tũraigua yao magĩkinya kwa ithĩramu makĩrwo karibuni sana wageni wetu karibuni sana wewe unaitwa nani na unaitwa nani mimi naitwa Abdullah na unaitwa nani mimi naitwa Peter Kamau akira asanteni sana wageni wetu ageta muithiramu hetagwo Hassan akimwira Hassan ekuja hapa tuko na wageni watatu sana sana wawili no watho wa gwito niguo agiragia nake mahikie akiorio ne muiretu ucio ndi mwanake atiriri kai watho wakwa nyugete atia muiretu uyu akimwira thiokerwo ni aciari akwa watho wa gwito ugete atia magithi gwaciaria muiretu ndakwa ndukariganirwo ni gukuhunjio ni ahunjia ndukariganirwo na mathi gwaciaria muiretu amen ni Ngai makinya gwaciaria muiretu mwanake akira ciaria muiretu ndienda kuhikia muiretu no anjira watho wa goko niguo agiragia nake mamuhikie akirwo muiretu witu akwira matheri ongehikia muiretu agoko akue mbere muthikagwo muri eri mwanake ni ukuhota akiuga ene nguhota to ni ndiramwenda akimwana watho gicainwo nake mwanake akiorio mwanake kwanyu ni gukoragwo watho akiuga na gwitu ni gukoragwo watho akiorio mwanake watho wakwa nyugete atia akiuga watho wa gwitu ugete atiriri mundu aima handuri ndacokaga ringi watho gicainwo mwanake akineo muiretu magethie bahati ba muiretu agekua mbere kuri horo na muiretu akirekererio imeirimba akiuga ndende kwanira njugi atiriri ona niere ndacainete watho wa gwitu akioria watho wakwa nyugete atia mwanake watho wa gwitu ugete atiriri mundu aima handuri ndacokaga ringi ukwira te gucoka irima ndacogicokire irima Ngai amurathime na tinie mucokia wa ngatho no he andu mariganagira ngatho-ini muno ndenda gucokeria aici aria othe mogukite mathiko aici rekei tugeithanio ni tondu wa Ngai aici othe to kuma ria tokire gutiribotetwo thimu iyete kana kibeti aici mukinyire o hau amen muhura iruhuru wega tumpigie makofi mazuri Eric my brother Eric before Eric akuje wasiko nende hoyo uguo mama Mbogwa karibuni sana akurino ni mathereraga no iguru no rihingukire guku
tuke haleluya Tukina rwĩmbo rwa Musa ona rwĩmbo rwa Yashua Mesia Twĩnaina ndairia cia Mungu tũikũrũka tũkĩinaga haleluya tũikenete tuone ta twekĩrwo thũmbĩ ya gĩkeno ĩtagamira haleluya tukaina rwĩmbo rwa Musa ona rwĩmbo rwa Yashua Mesia Twĩnaina ndairia cia ũkaya njĩra ya gĩtwari nĩtagwo njĩra rĩa nyamũre na warĩ othe makamĩgera mũthenya nĩatheria rĩu ningĩ nĩ athingu haleluya tukaina rwĩmbo rwa Musa ona rwĩmbo rwa Yashua Mesia twĩnaina ndairia Kwa dakika moja nataka kumwalika Ankombai from all the way from Roiro akuje atushike ugeni atualike katika hii makao. Huyu mzee na baba Mogwa, they are brothers from one father and from one mother. Mpigie makofi mazuri. So ni hata tukaribisha ili tusikie tukiwa huru katika mahali hapa. Karibu sana. Hamjambo nyote. Majina yangu ni Dubai. Mimi na baba Mogwa ni madugu. Mimi ndiye mdogo wake. Sasa ya kwanza ni kumkaribisha nyote kuja kwenye hii kikao na mjisikie Makofi mazuri. Na umeokoka, Yesu ni Bwana na unaenda mbinguni. Sasa venye mmeelekezwa, ukitoka hapa chukua mkono, inua mkono juu kiasi. Unaona huyu ndugu yangu? Inua tena. Huyo ndugu yangu ako hapo nyuma. Utaelekea tu hapa nyuma. Kwa hii fence, ukielekea hapo nyuma utapata mahali unaweza jisaidia hapo. Just 2 minutes, 1 word or 2 words, so that we can proceed from there. Muriagia wote. Huyu ni mkubwa wangu, anaitwa Shiva Arora, is the CEO. Ametoka upande ya Athi River. Daniel Mugwa ndio mfanyikazi wetu. Mimi naitwa Judy Kwamboka Maroko. Ningependa tumkaribishe CEO wetu aweze kuongea. Good afternoon, everyone. Firstly, to give our sincere condolences to Daniel and the whole family. The whole team and I stand with you.
and we assure you of our support for anything you need. We're here to celebrate Betty's life. She's left behind 2 beautiful daughters, a healthy boy, and we can't wait to see them grow up in her reflection and with the values that she brought and she taught them. We assure you of our support. The whole family is here to support you, and we stand with you during this difficult time. Thank you very much. Let's clap for them. Let's give them a nice clap. I really appreciate for those sincere condolences. May God be you good. May God bless you. May you go far in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Tumpigie makofi mazuri. Wow, nitajifunza hiyo Kiingereza. Wow. That's very good. See you. Tumeshukuru sana. May God do you good. Hii Kiingereza ilikuja na Mary wenzangu. Tuendelee. Hata mimi nilikuwa nimefruit kidogo hii kizungu. Nimeshukuru kwa sababu nimekuona. Huwa nakuona huko kwa hewa. But leo nimekuona physically. Tumeshukuru sana kwa kututembelea na yote ya Suburia. Next tunaenda kuna mkutano Meru na hata Ruiru. So nafasi hii nataka kuchukua nialike representative wa kule Meru akuje atusalimie na tuambie karibu kwa Steve. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Jina ni Stephen Gitonga Burugu na tumetoka Meru, na ningetaka watu wa Meru please just start just for 1 minute. Watu wa Meru, watu wale tumekuja nao kutoka Meru, asanteni. Na niseme kwa niaba ya watu wa Meru, tumepoteza mtoto wetu very young. She was very promising, and it's a very big blow to our family. Na niaba yao tumeleta our condolences to Mogo's family, and we feel a very big loss. Lakini because this is the way, we don't know the day. Usually God, we hear anachukua the best, and we say pole sana. Asanteni. Asante sana. Nafasi hii tunaitumia kwa speeches kabla father hafike. Kwa hivyo ningewahimiza ukipata hiyo nafasi uitumie vizuri, kwa sababu immediately father akikuja tutaingia kwa session ile ya misa. Nitaalika representative wetu wa watu wa Nairobi, especially Ruiru. Mheshimiwa Kinoti Mulachake yako pande gani? Mulachake. Can we call a club for Mulachake? Asante sana. God is good and all the time. My name is Robert Kinoti Mulachake, ambaye hana chuki na mtu yeyote. Kitu ya kwanza, I was the chairman of the steering committee organizing stroke Nairobi. Let me first ask all the
representatives of the committee from Loiro, Nairobi, Syokimau, kindly stand and wave to the crowd. Watu wa Loiro, tafadhali simama. Nairobi, Syokimau, the committee members, wale ambao wamekuja, wale tuko nao wote simama. Sioni wote. Wave to the crowd tafadhali. So kitu ya kwanza nashukuru sana the committee members ambao wamejitolea muda huu yote kuwa nasi na kuwa na familia. Ninashukuru pia the committee ambayo ilikuwa ni ya Meru, Syokimau, Ruiru na Nairobi. Musikie mko nyumbani na appreciated for the good work you have done. Hiyo ingine ni kusema we have lost a dear sister ambaye tulikuwa tumempenda sana, but Mungu alimpenda kuliko sisi. However, tuko pamoja na nyinyi. May God bless you. Amen. Let's clap for him. Tumpigie makofi mazuri. Kutoka hapo nitaenda kwa marafiki. Kuna wale marafiki ambao ni marafiki wa dhati. Kuna sisters, kuna brothers, kuna cousins. Kwanza ningeanza na sisters ama brother. Mtu mmoja kati ya brother ama sister wa kutoka Meru. Ningependa mtu aseme kitu. One brother of Betty or sister from all the way from Meru. Mwenye anaweza ongea on behalf of the others. Thank you. Karibu, namuona. Tumpigie makofi mazuri akikaribia hapa mbele. Tuendelee kumpigia. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Samora Marangu Kangethe, brother to Betty, na yangu ni machache. Jambo la kwanza, nataka kuwashukuru nyinyi wote for the support that you have given us. Ni msimu mgumu, lakini umeonyesha urafiki wenu kwa kuwa nasi kutoka mwanzo mpaka tulipofika, na ningeomba mtusindi kutuombea mpaka hii hadithi ishe na isaulike. Thank you so much. Mungu awabariki. Thank you. Thank you. Asante sana. Huyo ndio chairman. Huyo ndio firstborn. So akiongea huwa tunasikiza sana. Sasa kuna mtu ameniambia aje asikia Kimeru. Watu wakiongea Kimeru. Ningeomba mtu mmoja atusalimie kwa lugha ya mama. Mtu mmoja atusalimie kwa lugha ya mama. Kuna mama wa Betty wa kanisa. Sijui kama alikuja. Angeweza. Kuna mwalimu wa Betty. Nafikiri nilimuona mahali. Akuje asalimiane na ningeomba asalimiane na Kimeru. Nilimuona mahali. Beatrice, karibu sana. Mwathani no mwega magita yonthe mugeni acore betu ibobui oni betawa Beatrice Waliungu ini mwalimu wa Mbete na hii mwana ndendete muno na Murungu amwike bwega tena ja mingi ja kwaria sitaongea sana. Asante sana. Wale wajasikia hiyo King'ong'o
amesema anaitwa Mwalimu Beatrice. Amekuwa mwalimu wa Betty kutoka kitambo, kwa hivyo anajua Betty sana. Nitarudia ile matangazo ya kwanza. Tuko na Eulogy ambayo iko kwa QR code. Kwa hivyo ule mtu ako na simu ile iko na simu ile nzuri, ile smartphone unaweza scan QR code ambayo iko kwa kila tent, ama utumie link ambayo imetumwa kwa WhatsApp group. Wale ambao ni marafiki zetu, watu wa familia ambao kuweza kufika hapa na wangependa kufuatilia chenye inaendelea, tuko live kwa YouTube. Una type tu Betty Karemi, unaanza kutufuata pale. Asanti sana. Kuna marafiki wa Betty wa hapa, kabla niite brother ma sister wa Limuru, rafiki wa dhati wa Betty wa hapa, mmoja asalimiane. Kuna brother ya Mugwa, brother Bogai Abraham. Huyo netoteketa, huyu ndiye mokorino tunaye katika hii kijiji na katika familia ya Mugwa. Tupigie mokorino wetu makofi mazuri. Mwambie kuagedia. Mliaga nyuothe. Habari zenu nyinyi wote. Mimi nawashukuru. Mko karibu sana huku. Tunashukuru sana kwa sababu ya kusimama na sisi. Kwa wakati huu mgumu kwa sababu ya ndugu yangu. Mungu atamsaidia tu. Tuko pamoja na yeye, lakini kila mtu amshikilie na maombi. Watu wa kazini mko na yeye pamoja. Walimu mko na Esther. Sina mengi ya kusema. Karemi alikuwa rafiki mzuri. She was the best sister-in-law. Tulikuwa tunaongea na yeye sana. So I will miss those calls. Tulikuwa tunaongea almost 2 hours. Lakini sitasema sana. Yote ni ya Mungu tu. Kile tutafanya tu ni kukubali. Na asanteni. Tupigie makofi mazuri. Asante. Nikiwa naendelea, ningependa kujua kama kuna representative representative from the government, ambaye ni chief sub area. Mundu wa thirikari akorwo hi ni sifo. Mundu kuma thirikari-ini aiko hi ni headman kana sifo kana muthuri wa nyumba 10 kana o murugamiriri umwe wa mwena-ini wa thirikari, ni hinda riega. Karibu sana. Ni akinyite. Na nguonete idio na mwando haria, na ndiraigua mwando ni atwikirwo wa nyumba 10 kana ni atia kurathie. Nadhani hajafika bado. Na kwa sababu kuna mtu anatanipiga sana hapa, ameniambia anataka tu kifungo moja. Muthuri, do you baba woi gai. Mpigie makofi mazuri akikuja. Woi, urawekera hau. Tantuthi hau hage, tantobe tuthi hau hage wakamwira sireti kana gwekera. Tuelekee hapo pengine. Nimeambiwa father amekuja. Kwa hivyo tunajitayarisha ndio tuanze ibada ya misa. Kwa hivyo mtu yote akipewa nafasi alakisha. Asante, njitagwo giterekana sikia uzito. Juga hende akinya guthonga. Nduri kindu gacokera nyumba. Kogo ikarage wi hari jikere guthonga.
ahende akinya guthoka ndwe kindu gacokera nyumba kenyinda ibungo igiri tu. Akinya ya gutonga Nuigi nuacokera nyuma Otie tegikone mokonai Gutonga tutire cia ifati Akinya ya gutonga Nuigi nuacokera nyuma Otie tegikone mokonai Gutonga tutire cia ifati Toro ya twaige amwe mare pumane butonga na yama kitabo wane bi matito ye mulo yo ayua ore oga koro yo bailoro naido ya ke koro yo babeine yakahona mikoro kasirude aga dogo wa koro ari Adweri magakoro mugunda omwene akoyonorio giatimo tuniere makoro magithiai omwene akoyonorio giatimo nawe wituaga mang'a othiaga gĩthũri gĩothe kĩnya nange gũthiaga ta nyamũ gũtonga gũtirĩ mang'a Gutonga Koro mwene yuma no menye Iria muiciaro kakweja yuma Yakikoma akinkare hareiye Kwogo ikaraga imwe iwete Kore akwari hiti anu Andu mani agana makanywa Makahika na makahika nyai Makore ligo mate haiye What are you waiting for? How gagoka Nawe wituaga mang'a Omiaga gĩthũri gĩothe kĩnya nange gũthiaga ta nyamũ gũtonga gũtirĩ mang'a ĩĩ akinya ya gũtonga ndũrĩngĩ ndũgacokera nyũmba gũtirĩ gĩkone guoko nai gũtonga gũtirĩ cia ibati Tumpigie makofi. Tunahitaji hiyo energy. Asante sana. Haraka haraka naita wale watu watatusomea masomo, somo la kwanza, la pili na injili. Na waomba wakuje karibu. Halafu
bando nitahitaji kusaidiwa na wale vijana wetu walete hiyo tent karibu, kwa sababu ya movement ya father ikuwe karibu hapa. Tafadhali ikuje karibu hapa tafadhali. Watu wa kusoma masomo na waomba wakuje hapa karibu tafadhali. Watu wale wanatusomea masomo, wanaume tunahitaji nguvu yenu pale. Naomba tuwajibike haraka haraka ndio tuweze kuanza ibada ya misa. Tunashukuru kwa wale wanaendelea kutusaidia. Tunashukuru kwa kuwajibika kwenu. Wale watu wanatusomea Biblia, tunaomba wakaribie hapa. Kuna wale watu tulikuwa tumepangana na wao mambo ya masomo. Wako wapi? Wako ama tupange wengine? Kwa kila tent kuna mahali kumeandikwa scan me. Kama utapata theology karatasi kama hii, unaweza scan hiyo QR code na upate soft copy kwa simu yako. Ukiona inakupea taswishi, kuna link tumetuma kwa kila WhatsApp group. Unaweza agiza mwenzako akufungulie hiyo QR code, uscan upate kopi ya PDF. Tuko live pale YouTube, so tunaweza fuatilia hapo na tujulishe marafiki zetu wa kuwe set ndio tuweze kufuata ibada ya misa vyenye inaenda. Naomba kila mtu aparticipate kwa ibada ya misa. Asanteni. Uninga kuni nkala maro ikalia mbuga nenda ro
Wakristo wapenzi, tusimame sisi wote ili tuanzie ibada yetu ya misa. Wapenzi wa Kristo, taifa la Mungu, Mungu ni mwema na kila wakati. Ngai ni mwega. Endesho the Mwathani arogosho. Mwathani arogosho. Napenda sana kukaribisha kila mmoja wetu ambaye tumekuja kujiunga na familia ni kwa ajili ya kuomboleza na kumpa heshima za mwisho aliyetuacha Betty Kirima Mugwa. Napenda sana kuchukua nafasi hii kwa niaba ya baba paroko kualika kila mmoja mjisi nyumbani, kualika mapadi wenzangu, padi kutoka Murang'a na padi kutoka Nyahururu, karibuni sana, na watawa wetu karibuni sana, na watu kutoka pande zote za nchi yetu ya Kenya mnakaribishwa sana, ili pamoja tuweze kumwomboleza kwa njia inayotakika mpendo wetu ambaye ametuacha. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu na jamaa mliopo hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu mwenzetu ambaye aliaga dunia, apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Tumuombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie. Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Betty Kirima Mugwa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, walakini tuopoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe. Mungu, ni kawaida yako daima kuwa na huruma na kusamehe. Tunakusihi kwa unyenyekevu kwa ajili ya mtumishi wako Betty Kirima uliyemwita kwako. Tunakuomba kwa kuwa alikutumania na kukuamini wewe, umjalie afike kwenye makao ya kweli na ukafurahi milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Somo katika kitabu cha hekima ya Sulemani. Roho za wenye haki zi mikononi mwa Mungu, wala mateso yoyote hayatawaguza. Machoni pa wapumbavu wanaonekana kama wamekufa, na kutoka kwao kunahesabiwa kuwa msiba, na kuondoka kwao kutoka kwetu kuwa uharibifu. Lakini wao wako katika amani,
na hata kama kwa mtazamo wa watu wanaonekana kuadhibiwa, tumaini lao limejaa kutokufa kwa kuadhibiwa kidogo. Watafanyiwa mema makubwa, kwani Mungu aliwajaribu akawakuta kwamba wanastahili yeye. Aliwatabidhi kama dhahabu katika tanuri, na kama sadaka ya kuteketezwa aliwapokea. Na wakati wa kuajiriwa kwao watang'aa, na wataruka huko na huku kama cheche kwenye nyasi. Atawahukumu mataifa na kuwatawala watu. Naye Bwana atakuwa mfalme wao hata milele. Wenye kumtumaini Mungu atawafaa ukweli. Wao wamtumainio katika upendo watakaa naye. Kwani mema na rehema ni kwa watakatifu wake. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. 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 E Bwana, ukumbuke huruma yako na rehema zako, maana ni za tangu milele. Unikumbuke kwa kadiri ya upendo wako, kwa kadiri ya upendo wako. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unipunguzie mahangaiko ya moyo, uniopoe katika mashaka yangu. Utazame unyonge wangu na taabu yangu. Unisamehe dhambi zangu zote. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unilinde nafsi yangu, uniokoe nisiaibike. Maana nakukimbilia, wewe uaminifu, na usafizi nikinge. Maana nakutumainia wewe Bwana, wewe Bwana. Ndiye mchungaji wangu,
sitapungukiwa na kitu. Somo la pili. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, hakuna hata mmoja wetu anayeishi kwa ajili yake yeye mwenyewe, wala hakuna anayekufa kwa ajili yake mwenyewe. Tukiishi, tunaishi kwa ajili ya Bwana. Tukifa, tunakufa kwa ajili ya Bwana. Basi, ikiwa tunaishi au tunakufa, sisi mali ya Bwana. Kwa maana Kristo alikufa akafufuka ili awatawale wafu na wazima. Kwa maana sisi zote tunasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Kwani imeandikwa, kama niishivyo, asema Bwana, kila goti litapigwa mbele yangu, na kila ulimi utamsifu Mungu. Basi, kila mmoja wetu atatoa mwenyewe hesabu kwa Mungu. Neno la Mungu. Tusimame kwa shangilio. Ufufuo na uzima, asema Bwana. Kila anayeishi na kunisadiki hata kufa milele. Gospel passage is taken from the Gospel of St. John, chapter 2, from verse 1. Mwathani aroikara na inyuĩ kwanĩrĩra ũhoro ũrĩa mwega tarĩ wandĩkĩtwo nĩ mũthure Johana. Na rĩrĩ, thutha wa mĩthenya ĩrĩ, gũgĩkorwo kwĩna ũhiki itũũra-inĩ rĩa Kana bũrũri-inĩ wa Galili. Na nyina wa Jesu arĩ kuo, nake Jesu hamwe na arutwo ake nĩmetĩirwo ũhiki ũcio. Rĩrĩa ndibei yathirire kũu ũhiki-inĩ, nyina wa Jesu akĩra Jesu atĩrĩ, nĩmanina ndibei. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, mũtumia, wĩna ũhoro ũrĩkũ na niĩ? Ihinda rĩakwa rĩtirĩ rĩrakinya. Nake nyina agĩthiĩ akĩra ndungata atĩrĩ, o ũrĩa ekũmwĩra ĩkaiguo. Na rĩrĩ, nĩ harĩ ndigithũ ithathatũ cia maaĩ ma gwĩtheria ma Ayahudi ciaigĩtwo hau hakuhĩ, na maaĩ ta mĩtũngi ĩrĩ kana ĩtatũ. Nake Jesu agĩkĩra ndungata atĩrĩ, iyũriai ndigithũ icio maaĩ. Nacio ndungata igĩciĩkĩra maaĩ ikĩiyũra. Agĩcoka agĩciĩra atĩrĩ, tanyiai rĩu mũtware mũrũgamĩrĩri mahiga. Nacio igĩka o ũguo cierirwo. Ikĩmũtwarĩra maaĩ macio matuĩkĩte ndibei. Nake agĩkunda, ĩndĩ ndaigana kũmenya
kuria ndibei iyo yoimite no ndungata icio ciatahite mai macio nicioĩ. Nake agigĩta mũhikania akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ o wothe ambaga kũheana ndibei ĩrĩa njega, na ona ageni manyua ya kũigana agacoka akamahe ĩrĩa ndweku. Ĩndĩ we wambire kũiga ndibei ĩrĩa njega kinya rĩu. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩama kĩa mbere kĩrĩa Jesũ aringire na akĩringĩire kũu itũũra-inĩ rĩa Kana bũrũri-inĩ wa Galilea, agĩkĩonania riri wake nakĩo, nao arutwo ake makĩmwĩtĩkia. Injĩrĩ theru ya Mwathani. Padri kiongozi wa ibada, Padri Masharia, watawa wote, wana familia na hasa bwanake Betty Karemi na watoto wake, Wakristo wote, hamjambo, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Ni siku nyingine Mwenyezi Mungu ametuita katika hii familia ili tuweze kujumuika kwa pamoja tukimwomboleza Betty Karemi ambaye Mwenyezi Mungu ameweza kumuita kutoka ulimwengu huu na arudi mahala ambako aliweza kutoka. Na tumekuja hapa ili tuweze kufanya mambo kadhaa. Jambo la kwanza, kuweza kuombea roho yake marehemu ili iweze kupata rehema kwake Mwenyezi Mungu, iweze kupata kusamehewa dhambi ambazo alitenda kwa unyonge wa ukibinadamu, na ili Mwenyezi Mungu aweze kumpokea katika ufalme wake wa mbinguni. Jambo la pili, tumejumuika ili tuweze pia kuwafariji wana familia ambao wameweza kuachwa na mpendwa wao, na pia tunapowafariji pia tunawaombea ili Mwenyezi Mungu aweze kuwafuta machozi na pia waweze kupokea msiba wakiwa na imani. Na baada ya hayo pia tutafanya kazi nyingine ya mwisho, kuweza kuzika mwili wake Betty Karemi katika mchanga, ambao ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa sisi kama Wakristo, sisi kama wanadamu, kuwazika wale ambao Mwenyezi Mungu amewaita watoke katika ulimwengu huu. Na kwa hivyo yale ambao tunatekeleza siku ya leo ni hayo matatu, isipokuwa mengine nilisikia ati hata wengine wamekuja kuiba. Mungu ni mwema, hatakuwa hapa. Wenye tutakuwa na wao ni wenye wamekuja kufanya hizo kazi tatu za kuomboleza, kuomba pamoja na familia, kumuombea marehemu na pia kuweza kuzika mwili wake. Na tukiwa tumejumuika hapa, wakati mwingine inakuwa changamoto tunapoagwa na mpendwa wetu kama hatutarajii. When the sudden happens, wakati jambo limekuja kwa ghafla sana katika maisha yetu, na tunaweza jiuliza maswali, mbona litupate? Na wakati mwingine tunaweza shindwa tutaelekea wapi, na tunaposhindwa tutaelekea wapi, majibu tofauti tofauti yanaweza kuelekezwa kwetu, lakini tukiwa na imani tunajua jambo ambalo tunafaa kulifanya ni kuelekea kwake Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo kujumuika kwetu siku ya leo, tumekuja kufanya hili jambo la kuelekea kwake Mwenyezi Mungu baada ya jambo la ghafla kutokea katika hii familia. At times, wakati tulikuwa mdogo, tulikuwa tunatembea huko kwa barabara, na labda unatembea alafu umetumwa duka na kumekuwa na giza. Unaporudi nyumbani uko na uoga mwingi sana, unaangalia mbele, unaona vikingi, unaona kama ni watu. Wakati mwingine unaangalia giza, unaona kama ni mtu anakuja, unaona kama ni mnyama. Na wakati unaogopa sana ama uko na uoga mwingi sana, halafu jambo litokee, labda pale chini paka ama panya ipite kwa msitu, usikie imefarafaria, imetoa hiyo sauti, watu wengi huwa wanaitana. Kule mauaga, woi mami, woi shosho, woi God is good. No ni haria mauaga atiriri, woi Ngai. Gitiguo ndiria uterigireire na kaundu gaka ni kaumira o rimwe, kuri uhanyuka kuga woi mami, na kuri uhanyuka kuga woi Ngai. Tumukumie Yesu Kristo. Na tukite guku tuge woi Ngai, tondu gutire ungi tutaithia kana ungi tuhatura haria turi
tiga otugire woi Ngai. Na turauga woi Ngai na njira igongona rĩrĩ itheru rĩa mitha turakũngũra thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ. Tunasema ama tunamuita Mungu kupitia ibada hii takatifu ya misa tunayoisherekea hapa, na kupitia zile sala ambazo zimekuwa zikifanywa na pia ambazo tunazifanya katika siku ya leo. Katika somo letu la kwanza linatuambia kwamba baada ya maisha ya hapa duniani kuna mwisho na kuna kesi. Na baada ya hii kesi kuna wale ambao wanakuwa waadilifu na wakamilifu kulingana na jinsi ambavyo waliishi. Tukiwa katika ulimwengu tuna nafasi ya kufanya uamuzi, kuishi kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu ama kuishi tofauti na yale mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Wanaotimiza amri za Mungu wanakuwa wakupendeka machoni pake Mwenyezi Mungu, na ndio wanakuwa waadilifu, na mwisho Mwenyezi Mungu anawafanya kuwa watakatifu katika makao yake ya mbinguni. Na somo likasema ya kwamba walio watakatifu, walio adilifu, mioyo yao iko mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Ya kwamba Mungu anawatunza, Mungu anashikilia ile mioyo, Mungu anaipokea hii mioyo na kuipa makao katika ufalme wake wa mbinguni. Na uadilifu unatokana na jinsi ambavyo sisi wenyewe tunajua mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kuyatimiza katika maisha yetu. Tukishajua mapenzi yake na kuyatimiza kama jinsi ambavyo inafaa, tukiongozwa na neema ya Roho Mtakatifu, mwishowe tutakuwa waadilifu na kupata nafasi katika makao yake ya mbinguni. Swali ni hili: wakati mwingine tunaposoma Injili kuna kile ambacho inasema kulingana jinsi ambavyo neno limeandikwa, na kuna kingine ambacho kinasemwa hata kama hakijaandikwa. Mioyo ya wasio waadilifu iko wapi? Najua wengi wetu tunaweza kujibu, si ndio? Wasiomjua Mungu, wasiomtabua, mioyo yao ilienda wapi? Na sitajibu hilo kwa leo, kwa sababu sisi wote tunajua mahala ambapo wale ambao wanamkana Mwenyezi Mungu wanapoelekea. Lakini wale ambao wanamwamini na kuishi kulingana jinsi ambavyo Mungu angependa wanapata makao katika ufalme wa mbinguni. Na kwa hivyo tunayo imani ya kwamba Betty ambaye alifanywa kuwa mshirika wa kanisa kupitia sakramenti ya ubatizo, akaweza kupokelewa katika kanisa, amepata makao katika ufalme wake Mwenyezi Mungu. Moyo wake uko mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Moyo wa Betty we moko-ini ma Ngai, tondu gutire handu hangi turaurekererio thie tiga moko-ini ma Ngai. Na njira ya mahoya maitu, na njira igongona ritu, na njira ya witikia uria arari naguo, turamuiga moko-ini ma Ngai, haria mioyo ya aria athingu ithiaga, haria mioyo ya andu aria athingu ituikaga ya kwamukirika. Katika somo la Injili tumesoma kuhusu Kana ya Galilaya. Na tunaposoma kuhusu Kana ya Galilaya, ile harusi ambayo ilitendeka pale, watu wengi wanaweza kushangaa na jiulize, mbona tusome mambo ya harusi katika mazishi? Lakini naweza sema siku ya leo niguo Betty na Ngai, kana Betty areka uhiki wake nao na Ngai. Siku ya leo ndivyo anafanya harusi yake na Mwenyezi Mungu. Tunajua kulingana na Biblia, kulingana maneno ambayo Yesu Kristo alisema ya kwamba yeye ndiye bwana harusi na sisi ndio bibi harusi kama kanisa linalosafiri hapa duniani. Na baada ya binti harusi kuweza kurembeshwa na tabia ambazo zinampendeza Mwenyezi Mungu, kuweza kurembeshwa na tabia za uadilifu, kuweza kupata mapambo yote, mwishowe anaenda kukutana na bwana harusi, anaenda kukutana na mume wake. Na kwa hivyo Betty siku ya leo anafanya harusi anaporudi kwake Mwenyezi Mungu, baada ya kuweza kuwa amepambwa na mazuri ambayo alikuwa nayo. Nikimwangalia katika picha zake, naona mama ambaye ako na furaha, mama ambaye ako na tabasamu, na ndoikorwo na mitugo mioru ucoke uikarage uthekete. Ngai ni mwega. Ukoragwo ati we niwe munanu muno na no ikaraga ikete atia uthekete. Unajua unaweza enda kwa gari na labda uangalie mtu uone huyu vyenye anakaa hata umuogope, si ndio? Lakini kuna mwingine unaweza peleka na umuone hata sura yake ina communicate ya kwamba huyu ni mtu mzuri. Na kulingana na sura yake tunaona kwamba ni mtu ambaye tunaweza sema kwamba amekuwa ametayarishwa, hiyo tabasamu anaipeleka mpaka kwa Mungu na Muumba wake.
Jambo lingine ambalo tunaweza sema katika somo hili, tunasikia kuhusu Maria mtakatifu. Walialikwa katika harusi ya Kana ya Galilaya wakiwa na mwanaye Yesu Kristo. Na baada ya harusi kuendelea, wakati walifika katika nafasi ya sherehe, divai ikaisha. Divai igekatia igithira. Ngai nĩ mwega. Na divai yathira kulingana na unduire wa Kiyahudi, wakati chakula kimeisha, kabla ya watu kuweza kutosheka, ni jambo la nini? La aibu. Hata ukikuja katika desturi yetu ya Waafrika, umetayarishia watu chakula alafu kimefika kimeisha, ni jambo ambalo linaleta aibu kwa mwenye hiyo sherehe, na pia hata mwenye amepewa kazi ya kupeana kile chakula. Ndano natumia mehando iruga-inĩ irio cibangĩtwo guo, wakora gucabaga mboga cithire, ukona uria ecembagia thiete, tondu uhoro wa irio guthira ni uhoro wa gicono, ni uhoro wa giconoko. Na family ĩno yetĩte Yesu Kristo na Maria Mutheru, guthira kwa divai andu mataiganĩtie kiarĩ giconoko thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa. Ilikuwa jambo la aibu katika ile familia. Lakini huwa tunasema kwamba ukisikia watu wamezungumza, maundu nĩ mauma thĩinĩ wa nyũmba nini nginya makinya nyũmba nene, umenye uhoro ũcio nĩ serious. Hilo jambo ni serious. Wanawake wameongea, nyumbani liko Maria, hakuna chakula, hakuna divai, haitoshi, tutafanya nini? Mitungi yothe yekiritwo ri, mageretie kurora, makona gutire kindu. Na mwishowe, the last recourse, wacha tufikishe hii maneno kwenye wazee wako. Na mwenye anapata ujasiri wa kwenda ni Maria mtakatifu. Anaenda kwa mtoto wake na anamwambia hawana divai. Ngai nĩ mwega. Matire na divai. They have no wine. Then from there, baada ya kuongea na yeye, Maria anapotoka pale, anaambia wale watumishi pale, chochote ambacho atawaambia mfanye, muweze kukifanya. Na baada ya Kristo kuona kwa kweli hakuna divai, aliwaambia wachukue mitungi ambayo ilikuwa pale, waweze kuijaza maji, na kutoka hapo wakatenda muujiza, yale maji yakaacha kuwa maji na akaweza kuwa divai. Kwa sababu Kristo akiwa pale, hatuwezi kuwa na upungufu wa lolote. Kristo akiwa pamoja nasi, hatuwezi kosa kile ambacho tunachokihitaji. Na kwa hivyo, kama jinsi ambavyo Yesu Kristo aliingia katika hilo boma na kuwapa kile ambacho walikuwa wanahitaji, ndivyo pia katika siku ya leo tunamuomba aweze kuingia katika hili boma na kuwapa kile ambacho wanahitaji. Kuna mzee ambaye ameachwa, anahitaji kufarijiwa. Kuna watoto ambao wamebaki, wanahitaji pia neema yake Mwenyezi Mungu. Kuna mambo mengi pale ambayo anatukia, lakini yote tunataka Mwenyezi Mungu aweze kuingia katika hili boma na aweze kuchukua shida zao, aweze kuchukua changamoto ambayo wako nayo. Lile jambo ambalo wanalipitia litigatuike ria giconoko, no utuike undu wa kugoshithia Ngai, ili baada ya mwaka moja, baada ya miaka miwili, baada ya miaka mitatu, baada ya miaka 20, tutasema kwa kweli Mwenyezi Mungu ameweza kutukuza familia ambayo Betty alikuwa. Tondu haria hothe Ngai okaga, Ngai ndokaga gutuconora. Okaga nĩgetha kiatia, okaga nĩgetha twehererie giconoko, okaga nĩgetha twehererie mathina maria twĩ namo. Angalia katika Injili, anakuta watu ambao maisha yao it lacks completeness. Kwa sababu gani? Labda mtu amezaliwa akiwa ni kipofu, haoni. Lakini wakati Kristo anakuja pale, anampatia that fullness, that wholeness. Anaweza kupata kuona tena. Wengine hata hawana uhai, lakini wakati Kristo anapokuja pale, anawaambia wapate uhai na wanainuka, wanaendelea na maisha. Wakati Kristo anakuta watu ambao wako na upungufu wa chakula, anawashibisha, kwa sababu bila chakula wako na upungufu. Na pia katika sisi siku ya leo tuna upungufu wa mambo mengi sana ambao tunaweza leta kwake Mwenyezi Mungu na tumuulize ya kwamba, ama tumwambia kwamba, you know what you are supposed to do, come and do it to us. Unajua kile ambacho unahitaji kukifanya katika hili boma, kuja na uweze kukitekeleza. Baada ya kukaanisha na wao, tunasikia kwamba mai maria maigĩtwo kũrĩa ũguo nĩmo maracoka makagarũrwo magatuĩka divai. Mungu ni mwema. Wakati corona ilikuwa imewaka sana, kama mahala kama hapa kulikuwa kunawekwa mitungi mingi sana, si ndio? Ili watu waweze kufanya nini?
watu waweze kunawa. Ndigwĩciria nĩ haigagwo washimani hau arore maĩ matikaiywo. Mũrĩmuona kũndũ gwĩkĩtwo ũguo? Maji imewekwa huku ya kunawa mikono, alafu kumewekwa mtu aangalia maji isiibiwe. Ni ngumu sana. Assume hiyo mitungi inawekangwa huku watu wanawe mikono imewekwa divai. Kunaweza kuwa aje? Yeah? God is good. Kunaweza kuwa aje? Badala ya maji hiyo mitungi imewekwa nini? Imewekwa divai. Kwa sababu gani? Yale maji matire thogora ũguo mũno, matire value nene ũguo mũno. No divai harĩa ena value. Maji kupata ni kwa urahisi sana, lakini divai kuipata lazima ung'ang'ane, lazima utoe nini? Utoe pesa. Lakini Yesu Kristo anapokuja pale, what may seem like useless, kile ambacho kinaonekana ni kama hakina maana, what has no value is being given value. Yale maji ambayo alikuwa ananawa mikono haina shughuli. Onanege gure tusharie maĩ mangĩ megega ire tiguo. No gwe o macio maigĩtwo mandũ gwĩthamba moko na magũrũ, macio nĩ marehwo haha. Na kutoka pale yale maji yakaweza kubadilishwa na yakaweza kuwa divai. Sisi ambao tumejumuika katika siku ya leo hapa, we only need Christ in our life. Tunahitaji tu Kristo katika maisha yetu. Ukipata Kristo katika maisha yako, your life will be a life of value. Haya maji yanapoguzwa na Yesu Kristo, anaponena maneno juu yake, yale maji yanaweza kuwa divai ya dhamana na ya dhamana sana. Na kwa hivyo pia tunamwalika katika hii familia ili aweze pia kuwa pamoja na wao, so that the value of this family may continue to grow, may continue to increase. Lakini si kwa sababu ati wameweza kuacha na mmoja wao iweze kurudi chini, lakini Mwenyezi Mungu azidi kuwainua na azidi kuwasaidia. Jambo la maana sana na ndilo la mwisho ningependa kusema. Maria mtakatifu alisikia hakuna divai. He knew where to hand over to. Alijua hiyo shida atapatiana wapi. Where to hand over to. At times we hand over our problems or our challenges of life to the wrong people, to the wrong places. But the Blessed Virgin Mary knew where to hand over the problem to. It was only to Christ. So the same way, following the example of the Blessed Virgin Mary, we also know where to hand over the challenges that we may encounter, the problems that we may have. And it is handing over to Christ. And above all, we have an intercessor who is the Blessed Virgin Mary. She intercedes on our own behalf. Anatulilia kwake Mwenyezi Mungu. Ni atuthaithanagira kuri Ngai. Tondu rimwe no turigwo tuguthi na kuri u. Na nikio tukuga onake Maria mutheru agituike wa we hand over to her, and then she knows where to hand over to. Na kwa hivyo haya yote ambayo yametukia katika hii familia tunaipatiana mikononi mwa Maria mtakatifu, naye Maria mtakatifu aipeleke kwake Kristo. Moyo wa Beti ambao umehama katika ulimwengu huu tunaupatiana mikononi mwa Maria mtakatifu. Anajua penye anafaa kumpeleka. Na ni wapi? Ni kwa mwanae ndiye Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wakristo wapenzi, tusimame.
Na wale walikuwa wameteuliwa kuongoza sala za waamini wanjongee hapa mbele. Wale waliokuwa wameteuliwa kuongoza sala za waamini wajongee hapa mbele. Tumwombee Betty Karimi kwa Baba yetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba mweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako Betty Karimi aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Twakuomba utusikie. Sala zetu zakaribishwa. Na tuombe. E Mungu Baba mwenyezi wa milele, tunakuja mbele zako tukishukuru kwa wema wako mkuu. Tunakuomba rehema zako kuu, umbariki familia ya mama ambaye ametuaga, watoto wake, bwana yake, hata wazazi wake wazazi. Bariki hata wale wote walikuwa naishi naye, wote walikuwa nashiriki naye katika kanisa, watu walikuwa nashiriki naye katika kazi na katika sehemu za hapa na pale. Bwana utusikie. Turagucokeria ngatho ithuitwa matu-ini maundu mothe mekikaga kia wega maitho-ini maku, koguo no muhaka tuthi tukikũra wega ona makiria mundu ni undu wa kunyitirira family ino kuma hindi ria undu wekikire. Githii ukimagehaga hinya ithuitwa matu-ini makiria muno muthuri ucio watigwo, ciana icio ikurukia roho waku mutheru, na nigetha ithuitwa matu-ini utaware thiini wao, na nigetha ithuitwa matu-ini umahe hinya na Mwathani utuigue. Mwathani wa Kenya na Kenya gatwijekerigwe itharira thaiji twirombaira mucii jwa Betty juria urikitie kumujukia atiga family ria iri nkai mono. Itu Murungu wa Kenya na Kenya twaromba umitharime, reka Baba ubae kionthe kiria bakenda, rwendo rwa muciari wa mwekuru Mwathani Baba etokaronekanie njerene ciaku. Reka Baba mukuru uria otigi wa Betty ukamwe inya nikenda akomba go play role ya muciari wa mwekuru kiria ana baria atigite, nikenda Mwathani Baba otikia ana baria bakaga. Reka Mwathani Baba batikaigwe ngap kinya iriku ya mami wao. Reka Mwathani wete okonjurie kanya kau kiri mukuru wa Betty nikenda Murungu akomba kumenyera family ewe. Nkuruki Murungu wa Kenya na Kenya ndaromba kiewa gio Kristo ndene ya nja iji. Reka Mwathani Baba ubabangania nikenda bakomba gutonya kanisene yaku na nikenda bakomba kwirikithia. Reka Mwathani ubae yewa bionthe biria Baba wejanaga nikenda Mwathani rwendo rwaku rukonekana ndene ya nja iji gukurukira kanisa. Mwathani wa Kenya na Kenya gaconkie nkatho ni untu bwa thinjiri bara bombere kwibangania Mwathani nikenda baomba kwija gutegura mwiri jwa Betty na moyo jwa Betty kanisene. Mwathani Baba nikenda Mwathani ukomba ujuthagana Murungu itoka bekire inya. Reka Mwathani bombe kwithirwa bari na wega bwaku nikenda bakomba gutongeria ng'ondu ciaku na njira iria yerekene. Icokio tuhoe ni undu wa bururi. Mwathani twanyiha muno mbere-ini yaku tuguthaitha ni tondu wa bururi witu, twetia thayu thiini wa bururi witu. Twahoya ni undu wa atongoria itu, baba itu reke matutongorie na njira iria yagiriire ithe witu, makimenyaga ati ni wira umahete Mwathani wa gutongoria bururi uyu. Mwathani twatiganiria guoko-ini gwaku Ngai, twikuhona ni tondu witu ithui raia Mwathani, reke tugie na wathiki Mwathani, na makiria tukumenye muno makiria tuikare ta uria wendaga. Twahoya uguo tukiuga Mwathani utuigue. Nindakugethia Maria na wetu. Ni wakati wa sadaka. Kwa hivyo tutamuuliza moderator na wale alikuwa wamepanga kukusanya sadaka watusaidie kwa hayo.
Tutasimama wote tukiongozwa kwa msafara wa kuleta matoleo. Mawira maito
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenyu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. Tuombe. Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii, tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Betty Karimi, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumwona yeye aliye hekima, mwenye huruma, anaishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru ni mwana popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yetu tunatumai la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijie kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima waamini wako Bwana haondolewi, ili unageuzwa tu, na hao wanapata makao ya milele mbinguni, yakiisha bomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi utukufu wako, tukisema bila mwisho. Hosana juu mbinguni, hosana, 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 hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 hosana juu mbinguni, hosana, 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 hosana juu mbinguni. Bwana, kweli mtakatifu, na kile kiumbe kilichoumbwa nawe kuna kusifu kwa haki. Maana kwa njia mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hadi machweo yake dhabihu safi tolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakaze upende ukivitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru kuadhimisha mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula alitoa kikombe, na kukushukuru alikibariki, na kuwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnyonyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele,
itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Tangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja, mpaka utakapokuja. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufuko wake wa ajabu wa kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uangalie matoleo ya kanisa lako na kwa kumkumbatia yeye aliye kafara, ambao ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunayotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujaza Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanya sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis, na askofu wetu Philip, na maaskofu wasaidizi, pamoja na maaskofu wote, wakleli wote, na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Umkumbuke mtumishi wako Betty Karimi uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, we Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema Fafa witu riguru.
mwene waku uroka uria ukwenda wikugukuthi toreka wako iguru na utwere mawihia maitu tore ithui twagirira matwihitie ndugatutware maitithia-ini na utuonokie uruini. Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhishe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu na wapa, usitazame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Bwana, sistahili ingia kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Ni wakati wa kupokea komunyo takatifu, na watakaopokea ni Wakristo wa Katoliki
ambao wameruhusiwa na ambao wamejiandaa. Tutasimama kwa wimbo wa shukrani.
Tuombe. Bwana Mungu, mwanao ametuachia komunyo pamba katika sakramenti ya mwili wake. Kwa nguvu ya chakula hiki upende kumjalia ndugu yetu Betty Karimi afike kwenye karamu ya milele ya Kristo. Anaishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Endeni na amani. Ibada yetu ya misa imekwisha. Mungu ni mwema. Tutaketi na tunawashukuru kwa kumalizia vema awamu ya kwanza ya ratiba yetu ya siku ya leo. Tutaingia kwa awamu ya pili ambayo ni fupi sana, ambapo tutaanzia kwa kumwita mwenye anatusomea eulojia, then from there wenye wako na tribute ndio watafuata. Mwenye anasoma eulogy, karibu. Then tutakuwa na mwenye anapeana vote of thanks. God is good and all the time. Yes, God is always good. Even in such difficult moments, he remains to be a great father. Eulogy of the late Betty Karimi. Birth. The late Betty Karimi was born on 25th October 1990 in South Imenti Sub-County, Meru County. She was the eighth born of Augustine Kang'ethe and Salome Kirote. Her siblings are Samuel Marango, the late Rose Kagwiria, Caesar Mutuma, Sister Mary Stella Gasheri, Dana Makena, Dorcas Kadhambi, Eric Mutura, Florence Kende, and Glorifying Kadha. Education. The late Betty Karimi started her schooling at Igandene Primary School, then proceeded to Yororo Girls, and later on to Nyeri Polytechnic Church. The late Betty Karimi has been a Catholic since birth. She was baptized in the year 1990 at Igandene Catholic Church by Father William Misheni. Marriage and family life. The late Betty Karimi was married to Daniel Mugwa Kungu, with whom they were blessed with 3 children, namely Esther Wamboi Mugwa, Daniela Nkirote Mugwa, and Samuel Kungu Mugwa. The late Betty Karimi was a daughter-in-law to Samuel Kungu Mugwa and Esther Wamboi Kungu, and sister-in-law to Eunice Wanjiko Kungu, Lea Wairimu Kungu, and Lesson Mongai Kungu. Sickness and demise. Betty was well until her life was cut short by complications following a cesarean section on 12th of August. To Betty, you have gone too soon. May you rest in God's hands, but in our hearts you will remain forever. Thank you. Wenye wanasoma tribute wakaribie.
wenye wanatusomea tribute. And Tasoma tribute on behalf of the done to Betty. Our dear daughter has slipped Sally bones of her to touch the face of God. She leaves a huge emptiness in the hearts of all of us who loved her. Many who were friends, and even more, just a glimmer of her through our family. May our soul rest in eternal peace. Wengine wenye wanasoma tafadhali tukaribie for the interest of time. Wengine wenye wanasoma tribute tunaweza karibia hapa karibu for the interest of time. Good afternoon. Tasoma tribute on behalf of Daniel Kongo to my dear wife. My wife was kind, smart, loving, and compassionate. Pretty much all the good. Much all the good words I can think to apply to my wife. She was everything to me and our children. I miss her, and I ask God for strength and wisdom to be able to play the role of both father and mother to our 3 children. Betty was a good-hearted person who truly loved helping others. She always had encouraging words when I was feeling down and always pushed me to be the best version of myself. Betty, I know we will not see you every day like we used to, but I take comfort in knowing that those we love don't go away. They walk beside us every day, unseen, unheard, but always near. Still loved, still missed, and very dear. I thank God for the short period of time we spent together and the memories created together. We live forever in our heart. Rest in peace till we meet again. God is good. My name is Cynthia Muhati. I live in Amalia Estate apartments. Betty is our neighbor. We've come like a group of us here, and we've known Betty for about a year, I think so. So I'll just read a very short tribute from the neighbors in the estate. To our dear neighbor Betty, you had an infectious smile. You are a humble neighbor and a loving mom to your children, always smiling and saying hi to everyone you met without minding who it was. Death has robbed you from Daniel and the children. We pray for Daniel, Esther, Daniela, and baby Sam. We can only ask God to tuck you safely in his loving arms. Till we meet again, fly with the angels, Amalia family. Thank you. Kama kuna mtu mwingine sasa tutamuita mwenye anapeana vote of thanks. Mwenye anapeana vote of thanks. Nitawasalimu wote katika jina la Masihi. Hamjambo? Mwenye ananiona afanye hivi. Yule hata inua mkono ni yule hana. Kwa majina ni Jenga Mugwa. Mimi ndiye babake Mugwa mdogo. Juu tunafuatana na mimi niko nyuma ya yule alikuanga hapa mbele mwenye aliwakaribisha. Alafu naye huyo anafuata huyu ndugu yangu mkubwa. Kwa hivyo ama nimesema naitwa Jenga Mugwa ama Baba Shiku na wengine.
na nachukua fursa hii kwanza kushukuru kamati juu wakisema mimi nikuje hapa ni rudisha shukrani, mimi sikuwa. Nilipigiwa simu nikaambiwa Baba Sikoni, wewe utachukua hiyo fursa ya kurudisha shukrani. Kwa hivyo ninawapongeza sana. Kwa hivyo number 1, shukrani yetu ya kwanza ni kwa baba wetu aliyetuumba. Yule baba amekuweka mahali hapa leo, unapumua hewa bila kuhesabiwa gharama. Huyo ndiye shukrani zetu za kwanza, simuendee. Kweli si kweli? Hiyo ingine mutaniruhusu juu I think this is my first time kurudisha shukrani. Anyway, sijawahi. Sawa. Ya number 2, shukrani zetu tunataka ziwaendee kwa familia ya Mugwas family, the extended family hiyo yote. Kwa hivyo wapokee salamu zetu na Baba atawabariki. Hao wengine ni Kangethes family, wale wa kutoka Meru. Tuko hapa tukiwarudishia shukrani zetu, muwe musipokee. Hiyo ingine ni kwa wale wote ambao huaga wanafanya kazi na Mugwa, wale wanaitwa Superior Homes, na tukianza na CEO wao pale na wale wengine wamefika. Kwa hivyo mpokee salamu zetu na muziweke kwenye mfuko hapa. Sawa sawa hao wengine ni marafiki kutoka Kitengera, Syokimau, Ruiru, Murang'a, mahali popote marafiki wao wetu wametoka. Wapokee hizo salamu zetu na Baba atawabariki sana. Sasa hao wengine ni shukrani. Kwa hivyo tuko pamoja na nyinyi, hamujaenda. Nilikuwa nikifanya hivi nione kama tuko pamoja. Sawa. Tuko pamoja. Kwani nilikuwa nimesema? Nilikuwa unajua napenda watu sana. Hao wengine ni committee members. Committee members wale walisikia vile kumetendeka na wakakuja wakakaa kikao kimoja ili watutengenezee hayo mambo yote vile kutakuwa. Wapokee salamu. Shukrani zetu. Shukrani zetu. Asijaribu kunihegesha. Hao wengine ni maneiba wote, majirani. Kwani majirani hawaitwi maneighbors? Wale wote wametushikilia kwa ile jambo yote nini imefanyika hapa. Wapokee shukrani zetu na Baba watabariki sana. Hao wengine ni wale vijana walitufanyia ile kazi ya kuchimba pale mahali tutaenda kumweka ama kumlaza Betty. Wote juu hiyo kazi haikuangi rahisi sana, ni kazi ya kujitolea
na in fact wakimalizia wakati wanamalizanga hiyo kazi huaga wanajitolea kwa mambo zingine. Kwa hivyo baba wetu wabariki sana. Hao wengine ni wakati kulifanyika hivyo hiki kikao ama kule kwingine, kuna watu huaga wanajishughuliza sana kwa mambo ya sisi tukule, tusikuje tukae hivyo bila kuweka kakitu kwa tumbo. Kwa hivyo na ni kazi ngumu sana, kwa hivyo na ni kazi ya kujitolea. Kwa hivyo hata wao wapokee shukrani zetu, sio salamu na wakitaka niwasalimie nitawasalimu. Hiyo ingine hiyo ingine ni wale wenye wametusaidia, na niko kwa upande wa transport. Kuna watu hujitolea sana kutupea magari, na mnajua vile siku hizi babo ya barabara na magari iko excessive sana hivyo. Unajua wakati mwingine anaongeaga English paka inatoka hivi. Kwa hivyo mpokee shukrani zetu. Hao wengine ni na wale wengine niko kwa wale wengine ambao alifanya kazi mahali fulani na hakusikia ametajwa, apokee shukrani zetu, sio salamu, na akitaka kusalimika asalimike. Sasa ya mwisho ni watu wa media. Watu wa media wamefanya kazi mzuri sana juu hii japo iko watu wako bali tuko pamoja na wao in short. Kwa hivyo nambarikiwe sana, na mimi nawapenda. Hamjambo tena, nimemalizia. Thank you very much. Asante sana. Pia tunakushukuru kwa sababu ya kutushukuru. Kwa wakati huu, kabla ya kumwalika padre, tutamwalika mwenye ratiba au MC ili aweze kutuelezea padre akimalizia venye ratiba itafuata. Ngai nĩ arĩtũrathimaga. Mawĩra maitũ ithe witũ. Ũguo kuga kũrĩkia ũguo, ũrĩa ona mũndũ ũcio agĩka ũguo akifanya hivi unatamatisha, sawa? Tumpigie anko yetu makofi mazuri, tumpigie makofi mazuri. Huku familia hii yetu tulikuwa tumesoma sana, ni Kiingereza hatutaki kuongea sana. Tukiongea hawa watu wa Superior Homes mnanyamaza. Tuko juu sana. Sasa nataka kuwapea taratibu zenye tutafuata. Hapa tutaanzia kanisa, tukimaliziwa na father, kanisa ndio itatuelekeza, Catholic Church itatuelekeza towards the grave site. Tutapitia hapa and kanisa ndio itatagulia, then after the church Mowa family irejee na Kang'ethe family, then after that Superior Homes, after that all friends from Meru, Kitengela and those other areas. Sindio? Are you getting what I'm trying to say, CEO? CEO, are you together with me? Thank you. May God do you good. Haya. On the other hand, nataka after we are through with pale, after sidikisha mwenda zake, tutarejea hapa
na mnisikize vizuri sana. My friend, ukikaa kwenye haukua, if you sit in that particular position that you are not in that particular position. Hebu nipigie makofi. Oh Jesus, oh Jesus. Ukikaa mahali haukua, mimi nitakutoa. Unajua nimewamark. Si umeona nimekuwa nikizunguka hapa kupote. So, if you are in this particular tent ya Mugwa and Kangethes family, remain there. After tumemzika, turejee hapa, tuketi. Then after mmeketi, nitaelekezea venye tutakula. Na tuna marafiki wengi, tuna watu wengi, na hakuna mtu hatapata kitu huku. We have organized this occasion very well. Hakuna mtu hatakula. So nisione watu wanasukumana, watu wanaleta idhagadhago, watu wanaleta mshikamano, watu wanaleta msongamano. Sitaki msongamano wa watu, nataka msongamano wa magari, tafadhali. So after we are through, tukuje hapa tukule. Tukimaliza kukula, after we are through with our meals, all committee from Roiro, from Kitengela, from our area here, Mishofo, tutapatana huku kwa Mugwa. So huku kwa Mugwa tutaelekea na tutazunguka na main gate, hatutapita nyuma. We'll use the main gate, tuende tukavunje committee zote, and after the committee tutapangana. Kuna pahali sisi wote committee members tumepanga, tunaenda kukunywa sisi wote uji ile ya madasho. Tuende tupangiwe pahali pazuri, tutakunywa hiyo uji ya madasho, turejeshe hiyo nguvu yenye tumekuwa tukitumia hiyo muda yote. So I appreciate a lot. Na kabla sijasahau, can you come my brother Mogwa? Can you come? Na uharakishe. Mpigie makofi huyu ndugu yangu akikuja. Harakisha. My friend, unataka nikukujie? Father, just allow me niseme kitu kuhusu huyu jamaa. We rora media mani wono kwa inoro niki mudu. Mimi kwa kama kuna shukrani zimesahaulika ni za huyu jamaa. Hebu mpigieni makofi mazuri. You see this particular man, kutoka ile siku Betty alipass, he has been with Mugwa. Mugwa hajaguza gari. Hebu mpigie makofi vizuri tena. This man, if ningekubalika CEO, if watu huwa wanapeanwa, ningekupea huyu jamaa uende naye CEO if kungekubalika. Sasa huyu shukrani zake ama venye amefanya hawezi hatuwezi, we can't make to pay him, but there is God in heaven who rewards the good job done. Oh my God, that English. Oh, haya, mpigie makofi mazuri. Enda uketi. Ni vizuri kushukuru mtu kama amefanya vizuri. And thank you Father. Good afternoon. Okay, I will read a tribute to my friend Betty. The loss of my good friend is like losing a part of myself. Never forgotten them. No matter where life takes you before your family moved out of Kitengela, we were more than just neighbors for a few years. And even after moving from Kitengela, we still remain close friends. Our children attended same school. We were always present as they all celebrated each other's birthdays. What remains are good memories of times we had together as families. As always, my family and I will remain present in the life of your children
Esther, Daniela, and Sammy. Your happy, friendly, and kind spirit will never be forgotten. Fare thee well, my friend. Thank you. Asante sana. Na kwa wakati huu tutamwalika padri ili aweze kutuelekeza. Karibu Father. Ngai ni mwega ende ciothe. Kabla sijanena maneno machache, ningependa karibisha watu wachache wajitambulishe na wanene kwa ufupi. Kwanza kabisa nimshukuru mhudumu katika altari, asante sana. Nazidi kuombea ili siku moja utawa kama sisi mapadri. Basi nachukua fursa hii kualika watawa wetu waje wajitambulishe. Welcome sister. God is good and all the time. Kwa majina naitwa Sister Beatrice Pamba kutoka katika shirika la watawa wadogo wa Mtakatifu Yosefu. Leo hii nimefika hapa kufariji familia ya Betty kwa sababu tunafanya kazi kule Caritas na dada yake Daina Makena. Poleni sana na Mungu aendelee kuwafariji. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Sister Mary Agnes. Tuko shirika moja na dadake Betty. Mimi mwenyewe nimejua Betty kwa muda mingi juu nimetembea kwao, na tunaendelea kuombea wanake na watoto wake. Tuko pamoja wakati huu mgumu. Mungu ni mwema na kila wakati. I'm Sister Mary Stella and Betty is my sister. Thank you. God is good all the time. I'm Sister Mary Teresia from the same congregation as Sister Stella. God is good and all the time. Kwa majina naitwa Sister Mary Florence from the same congregation as Sister Maria Stella. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa majina naitwa Novice Helen kutoka Nyahururu. Mungu ni mwema. I'm Novice Regina from Nyahururu. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa majina naitwa Novice Rachel, shirika moja na Sister Stella. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa majina naitwa Novice Valentine, shirika moja na Sister Stella. God is good and all the time. I'm Novice Alice, the same congregation with Sister Stella. Asante sana watawa kike kwa kujiunga na sisi ili kumwomboleza. Basi kwa heshima na taadhima, napenda kuchukua nafasi ili niwaalike mapadri wenzangu wapende kujitambulisha. Karibu padri. God is good at all the times. I am Father James Kinyua Munene Wajiro from Murang'a, Mugoiri, St. Martin de Porres Education Center. Ndiko huwa nafunza kama mwalimu na mkurugenzi wa shule. Watu wa familia, Mwenyezi Mungu azidi kuwafariji hasa wakati mgumu. Tunaweza kosa maneno iko na uzito ya kuambia pole, lakini uwepo wetu kwenu iwe ishara tosha ya kwamba tuko pamoja nanyi leo pia kuendelea. Asanteni. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Father Henry Jogona wa Deminajeri kutoka katika Diocese ya Nyahururu. Tunafanya kazi pamoja na Sister Stella na Novices Regina na Helen, na pia na peana rambirambi zangu kwa wanafamilia wote. Mungu
azidi kuwafariji, tutazidi kuwaombea, na pia Mungu azidi kuwapa nguvu ya kuweza kuyashinda yote. Asanteni sana, na asante Padri kwa kutupa fursa kuweza kushiriki ibada takatifu ya misa pamoja nawe. Pia nifikishe rabirabi kutoka mapadri ambao tunafanya kazi na wao, Father Rufus na Father Nicholas Kefoi. Waliniambia walinituma hapa na akaniambia nilete rabirabi zao. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana mapadri wenzangu kujiunga na sisi siku ya leo. Nami naitwa Padri Odi. Padri Odi. Mimi ni padri msaidizi katika parokia letu hapa Holy Cross Parish Tigio. Mimi ni missionary mwana Vincenti wa Paulo na natoka katika jimbo la Homa Bay. Napenda sana kuleta salamu za rambirambi kwa baba paroko Padri Michael Gicho ambaye tunafanya naye kazi kwa familia, hasa kwa dada na familia yako. Padri amesema poleni sana, na zaidi ya yote atakuweka katika dua zake ili Mwenyezi Mungu amfariji, ili Mwenyezi Mungu awape nguvu, ili Mwenyezi Mungu awashike mkono na apende kuongoza. Na mimi mwenyewe na kuahidi katika sala zangu muda huu tukapoenda mbele, nasema Mungu wa amani azidi kuonekania na azidi kupa nguvu na azidi kuwa mfariji wako wa karibu. Unapoona watu wengi wamekuja hapa siku ya leo, ni kwa ajili ya upendo wa Betty, upendo ambao unavuta watu ili wafika hapa siku ya leo. Basi kila mmoja wetu ambaye amefika hapa siku ya leo feel so special and feel appreciated. Sina mengi ya kunena, basi tutasimama wote tuandamane kwa kumsindikiza Betty Karimi kwa safari yake ya mwisho. Karibu Padri, naomba upende kutuongoza. Baba yetu uliye mbinguni, tukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Betty Karimi uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Leo tunamsidikisha dada yetu Betty katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu dada yetu Betty katika uzima wa milele
na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Na kwa wakati huu tutaandamana kumpeleka dada yetu mahali pa upumziko. Tutatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Tutamuita kiongozi wa jumuiya atuongoze akiwa na msalaba, then watu wa familia na wale ambao wanabeba mwili na wanakwaya watatupatia nyimbo zinazostahili. Tusaidia kubeba mwili. Mono. Kwambi hiyo uone hine kuka
Nirudi huko kidogo. Narudi upande kirudi. Yana pia kidogo tashika hapa. Tashika hapa. Leta kidogo tusukume kidogo. Ndio kinyago bwana. Iende pande. Wewe chukweni hapo hivi. Mungu, uibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, dada yetu Betty, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana ni nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa kufa kwetu. Amina. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu yetu Betty marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Amina. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu dada yetu Betty toka humu, toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu dada yetu Betty kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Mungu,
Siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Betty e Bwana, apumzike kwa amani. Wanakwaya tutakupatia wimbo. Kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yangu iwe ndefu, yeye unipa wokovu, mawimbi yakinipita, nguvu zake ndizo nanga, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni hukumuni, rohoni na amani, kwa haki yake sina hofu mbele zake, kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. yake na sadaka Tegemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha, ndiye mwamba ni salama. Hapa nategemea daima, yote chini atanitosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni mwamba ni salama. Semania, mwari wa maitu netugasemania, umatuine netugasemania, waithe witu netugakinya iguru netugasemania, tugakena ma netugasemania, mwari wa Muthuri wake na ciana ciake. Kitabu hiki.
Usiweke kwanza. Kumbuka wewe ni uvumbi na uvumbini utarudi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Tuseme amina. Watu wa familia walio karibu, tuweke mchanga. Wengine wa familia, tupe watu wa familia nafasi. Kisha mchanga wanakwaya ndio Ukiweka mchanga unarudi nyuma. Lakini makosa yangu uniondole nami nitakase, unioshe niwe higora haha uguo ni undu wena higora haha uguo ni undu wena ndi uguo ndenda ndukathikire hau Arohuroka dayo hamwe na thendo aku na imere matu-ini arohuroka dayo hamwe na thendo aku aroma hamwe na thendo aku Ayo
yetu Maria hayana furaha, tujaze neema tupate baraka. E mama yetu Maria, twaomba sana e mama, usituache gizani, kwa maana tuombe. E mama yetu Maria, twaomba sana e mama, usituache gizani, kwa maana tuombe. Sisi tutare nawe tare ya hodho, hinya wito newe Kristo, o Kristo mweo aidha, otoe hinya wako kwio, hinya wito newe Kristo, o ikaraga wito newe Kristo, o Kristo mweo wito netogo thaitha, okaina na wakomenyaga rĩrĩa tũrĩ gũkũ thĩ, hinya witũ nĩwe tagĩrĩre mathĩngĩ thĩinĩ, hinya witũ nĩwe Kristo, o Kristo mwĩhoko witũ nĩtwagũthaitha, ũtũhe hinya wa gũkwĩhoka na tuombe sana zetu mama. Nafurahisha, ninatutuliza
Bwana
Mungu warika etoruo. Wewe ubwana wangu, urafiki pia, sitaogopa vita. Wewe ndiwe mweza, sitaiacha njia. Ukiniongoza, impeni haleluya, haleluya impeni. Shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu. Impeni haleluya, haleluya impeni. Shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji cha uhai na baraka tele ambazo umetujalia. Tunasema ni asante kwa venye umetupatia hii zawadi ya mtumishi wako Betty ambaye sasa umemchukua ukamwita kwako. Tunakuomba uweze kumsamehe dhambi zake zote na uweze kuendelea kutufariji pamoja na familia. Tunapoagana tunakuomba utujalie heri ya safari ili kila mmoja wetu aweze kufika makwao akiwa salama. Na pia tunapoenda kushiriki chakula tunakuomba utubariki na ubariki chakula chetu ili tukila tuweze kupata nguvu ya kuendelea kukutumikia na kufanya mapenzi yako. Tunaomba hayo kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Endeni na amani, ibada yetu ya maziko imekwisha. Hivyo kwa sasa tutapanda maua, tutaanzia na kuwekelea ua la msalaba ambao tutawekewa na kanisa. Kutoka hapo ua la Roho. Kukutumikia wewe ubwana wangu, urafiki pia, ogopa vita. Wewe ndiye mwenza, sitaiacha njia. Ukiniongoza, impeni haleluya, haleluya impeni. Shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu. Impeni haleluya, haleluya impeni. Shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu. Dunia ikarimu mengi majaribu yako pande zote, siku zote adui inalinda nje. Bwana Yesu nifute, Kwa hivyo Bwana na Betty pamoja na watoto wake wataweka ua la pili la Roho. shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu. Impeni haleluya, haleluya impeni. Shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu. Nimusikie wewe, nena nami Bwana. Nao dada na dogo wa Betty wawekelee la biriko. Utuma. Brothers and sisters. Brothers and sisters to Betty. Brothers and sisters to Betty. Na mamake pia.
tinda ũgĩthũkĩria kĩrũgamire he ciana cithiĩ kaha cithiĩ agĩkuoya andũ agĩkena bunda kũrĩa maroka From the state, karibuni. Na extended family na wao wakuja wachukue hii wakubwa pia na wao waekelee pale mwisho. Walio na maua ya binafsi wakijitayarisha pia. Wanafamilia wengine ambao hawajahusishwa wajongee hapa ili waweze kuwekelea. Wanafamilia wajongee hao. Wanafamilia auntie uncle walio na maua ya individual kupanda. Sasa tunaweza panda. Baada ya kupata maua, Mungu atakubariki. Speaker, Ngome. Na hiyo speaker kwenye tunachukua maakuli yetu ili nielekeza watu. So let's all Naomba sasa wote tukusanyike hapa ili tuchukue chakula. Tutakuwa na line mbili tafadhali. Line hii ya kwanza hii ni ya familia. Line hii ya familia. Na hao watu wa Syokimau. Lakini marafiki hawa wengine sasa. Mimi kwa familia na watu wa Syokimau na watu wa Meru kupigia hii line na kutoa. Nabaki nikiwa nimeokoka nikisema Yesu ndiye. Ile ni ya familia na watu wa Kitegea. Na watu wa Syokimau. Big line. These are the line. All other friends. Tafadhali. Then those who are serving, try to hurry up. Those who are serving. The left hand family from Syokimau and other areas. Those are the areas where wenye mbogo walikuwa wanaishi. Hii ingine watu wa huku wote marafiki
Na mimi siku mimi nakula ni Imewasha. hata yangu Imepotea. Hizo zinazima. Itazima. Okay. I don't want anybody here. Sasa imezima. Bado unaangalisha kiangalia hiyo. Karibie. Ya, tusisukumane tuenende hivyo. Chakula ni mingi, kila mtu atapata. Kila mtu atapata. Everything is well, everything is set. So be patient. Yeah. Subiri, kuna watu wengi wenye wanasubiri Mungu. Hata wenye wanasubiri chakula. Okay. Let me see those people from men on this side. People from men. Amen. Amen. Hao wengine wamekuwa wengi. Rudini tu. Haya wengine wamechanganyika na nyinyi. Naona wamekuwa amen. This one. I've taken them. Wasema amen tuingia amani ni ongea menya Afrika. Kirote? Oh, it means Sijaribu kusonga. Also, ukichukua chakula usirudi hapa tena, my friend. Na ukirudi hapa nikitakuombea ukwazo uruke hapa. Mungu akubariki umerudi wewe. So, ndiye mwingine ukiona kitu chakula chenye utapata, ndiye ule mwingine. Watu wapate. Okusamithia nĩ kwarĩo thiĩte ndathicoka hama-inĩ kana nao hau njoke 40 Wewe kuja nitakuondokea.
Lakini mwingine la kuandika sana peleka kwenye kitabu Tare na kia gitu. Tripod, kamera, cable ciothe nĩ citũ. HDMI ciothe nĩ citũ. Ĩno ndaihu na ĩno cable ya power YouTube na cable ya Tuma kogo yuma nĩ yake. Okay, kwa ugithie kuoya. Agagĩcikiga. Adĩ thĩna, raici nĩ mwĩtĩkĩrie. Raici nĩ kũhinga ndĩrahinga. Rĩu ndĩrora kuoya nginya irio. Kuoneka nĩ kwarĩirwo. Kuga. Orote kosi nĩ ũkũrũmĩrĩra John. Kenya Betheki kwa rĩu ndĩreka kamera kamĩrĩria na irio. Sawa. Tagekogu. Toya bae macio mothe thina mo hau. Meherie jamu irio-inĩ. Waruta wĩbo? Mai no ikio.
Aituĩka mũndeithia nowe tunjũthĩrĩirie na ngagũtua mwĩhoko na tondũ ndũhotagwo Kaituĩka mũndeithia mamũthirie mũno na makĩmũnyarara makĩmwĩra no ahotwo nĩ itumumu na ithua makĩriganĩrwo atĩ wewe rĩa wĩthurĩire ĩrĩrono ta ĩgwĩte nĩgwĩkora gwerũngie matanoka kũnina Kaituĩka mũndeithia matanakinya harĩa ndĩ Kaituĩka mũndeithia nowe tunjũthĩrĩirie na ngagũtua mwĩhoko na tondũ ndũhotagwo Kaituĩka mũndeithia watonya korokoro kũrĩa betũrwo hetwo na gekĩrĩrwo ihingo hinya nũmu